Haleluya pendwa. Mungu na shukuriwe. Mimi na muamini yote nabii aliyozungumza yatatimia bayana. Na wewe ndiwe unayetimiza unabii wa William Marion Branham. Amen. Amina pendwa. Amen. There are people. Kuna watu who are living ambao wanaishi. Who are living walikuwa wanaishi. When Brother Branham was alive. Wakati ndugu Branham alipokuwa. But let me tell you. Ngoja nikwambie. Many things. Mambo mengi. God fulfills. Mungu aliyatimiza. God fulfills. Mungu anayatimiza. Mungu anayatimiza. When the prophet is gone. Wakati nabii ameshaondoka. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Many were done. Mengi alitenda. When Moses was gone. Wakati Musa alikuwa ameshaondoka. During Joshua. Kipindi cha Joshua. God fulfilled what Moses said. Mungu alitimiza yale Musa aliyosema. Amen apendwa. And today. Na leo. Today. Leo, we are the ones. Sisi ndio. To fulfill. Kutimiza. What the prophet have said. Kile ambacho nabii alisema. He said there will be a rapture. Alisema kutakuwa na unyakuo. You are going to fulfill the rapture. Unaenda kutimiza unyakuo. There is the third pool. Kuna mvuto wa tatu. You are fulfilling the third pool. Unaenda kutimiza mvuto wa tatu. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. There will be the quickening power. Kutakuwa na nguvu ya kuisha. And you are going to fulfill the quickening power. Unaenda kuisha nguvu ya kuisha. The quickening power is here. Nguvu ya kuisha iko hapa. That's why we say. Ndio maana tunasema. If you are dead spiritually. Kama umekufa kiroho. You are supposed to rise again today. Lazima ufufuke tena leo. Amen pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Because the same and power. Kwa sababu nguvu ile ile ufufuo iko hapa tena. It is here again. Iko hapa leo. The pillar of fire. Nguvu ile ile ya moto. Which was moving with the Brother Branham. Ambaye ilikuwa ikitembea na ndugu Branham. Hallelujah pendwa. Nabii anasema Mungu anamchukua mtu wake lakini hachukui roho yake. Amen. Amina pendwa. Amen. So the same spirit. Kwa roho ile ile. That was above Brother Branham. Ambaye ilikuwa juu ya ndugu Branham. It is upon the bride of Jesus Christ. Bado iko juu ya bibi harusi. Iko juu ya bibi harusi. Amen. Iko juu ya bibi harusi. Amen. Unaamini hiyo? Amina. Amen. Amen apendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Brother Branham fulfilled Malachi 4. Ndugu Branham ametimiza Malachi 4. But we also fulfill Malachi 4. Na sisi pia tunatimiza Malachi 4. How do we fulfill Malachi 4? Tunatimizaje Malachi 4? He said behold. Alisema tazama. Behold, tazama. I send Elijah. Ninamtuma Elia. I send Elijah the prophet. Ninamtuma Elia nabii. So if he's sending Elijah kama alimtuma Elia nabii. It means he's sending Elijah to some people. Anatuma nabii kwa mtu fulani, Elia kwa watu fulani. Amina apendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Hii ni Malachi 4. Katika Malachi 4. There are three people there. Kuna watu watatu pale. There are three groups of people. Kuna makundi matatu. One. Moja. One is saying behold I will send. Yule anasema atazama natuma. Kuna mmoja anasema tazama natuma. Who is that? Huyo ni nani? It is the mighty angel. Ni yule malaika mkuu. It is this one. Ni huyu hapa. Behold I send. Anasema tazama natuma. Behold I send. Tazama natuma. Amina pendwa. It is Amen. That pillar of fire. Ni ile nguzo ya moto. Behold I send. Tazama natuma. Who is being sent? Nani anayetumiwa? Nani anayetuma? Anayepeleka. Nani anayetumwa? Kuna anayetuma. Kuna anayetumwa na kuna anayetumiwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Anayetumwa ni Kristo. Anayetumwa ni William Marion Branham. Anayetumiwa ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. You cannot separate the bride. Hawezi kumtenganisha bibi harusi. From Malachi 4. Kutoka kwenye Malachi 4. You cannot separate the bride. Hawezi kumtenganisha bibi harusi. From Revelation 10. Kutoka kwenye Ufunuo 10. Hallelujah pendwa. Amen. That's why right now here. Kwa maana sasa hivi hapa. I see three group of people. Ninaona kuona makundi matatu ya watu. One. Moja. I see the pillar of fire. Ninaona nguzo ya moto. Jesus Christ. Yesu Kristo. I see the prophet. Ninamuona nabii. And I see the bride. Na ninaona bibi harusi. I see the bride. Ninaona bibi harusi. Hallelujah pendwa. Amina. Right here. Hapa sasa. The three is completed. Watatu wamekamilika. Malachi 4. Malachi 4. Malachi 4. Malachi 4. Is completed by three. Inakamilishwa na tatu. By Jesus Christ. Kwa Yesu Kristo. By the prophet. Kwa nabii. And the bride of Jesus Christ. Bibi harusi wa Yesu Kristo. Hallelujah pendwa. Amen. So don't push Malachi 4. Kwa hiyo usizukume Malachi 4. Only to the prophet. Kwa nabii tu. No Malachi 4. Kwa Malachi 4. It is also for the bride. Ni kwa pia ni kwa bibi harusi. You are part of Malachi 4. Wewe ni sehemu ya Malachi 4. You are part of Malachi 4. Wewe ni sehemu ya Malachi 4. You are part of Revelation 10. Wewe ni sehemu ya Ufunuo 10. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. Ya. Amina. Mambo haya yanzapo kutokea changamka. Glory. Hallelujah pendwa. Amen. Mungu na shukuriwe. Amen.
Amina. Amina pendwa. Amen. And let me tell you. Na ngoja nikwambie. When these things are being spoken. Mambo haya yaliponenwa. When these things are being spoken. Mambo haya yaliponenwa. This is the message of the hour. Huu ndio ujumbe wa wakati. Of the hour. Huu ndio ujumbe wa wakati. When the message of hour is being spoken. Na ujumbe wa wakati unaponenwa. Himself. Yeye mwenyewe. He comes down. Anashuka chini. He comes down. Anashuka chini. To meet you. Kukutana na wewe. Walipokuwa wanazungumza wale wanafunzi wawili, wakaenda kijiji cha Emao, wanazungumzia habari ya neno lililotimia katika wakati ule. Naye anakuja. Hallelujah pendwa. Hallelujah pendwa. Hallelujah pendwa. This is what attracts him to come. Hichi ndicho kinachomvutia yeye kuja. Hallelujah pendwa. Amen. If you say Jesus was risen from the dead. Kama unasema Yesu alifufuka kutoka kwa. Even the Catholic speak that. Hata mkatoliki ananena hilo. Amen. Apenda. Amen. Anglicans speaks. Hata Anglicano anasema hilo. But when we say. Lakini tunaposema. He has descended. Yeye ameshuka. He has descended. Yeye alishuka. The Catholic does not speak that. Mkatoliki aneni hilo. We say Revelation 10. Au kisema Ufunuo 10. Am is fulfilled. Imetimia. Christ is part of Revelation 10. Kristo ni sehemu ya Ufunuo 10. Brother Branham is part of Revelation 10. Ndugu Branham ni sehemu ya Ufunuo 10. It is the part of Revelation 10. Yarusi ni sehemu ya Ufunuo 10. Catholic cannot say that. Katoliki haisemi hilo. Amen apendwa. Amen. It is out of his syllabus. Iko nje ya mtara wake. Iko nje ya mtara wake. Hallelujah. Amen. Mambo haya yanaanza hapo kutokea. Changamka. And how? Raise your head. Hai, inua kichwa chako. Kwa sababu kombozi wenu umekaribia. Amen. Hebu nisome. Amina pendwa kabla sijasoma neno. Amina pendwa. Amen. Yaani wewe radio utawahi kuondoka kwa sababu nina kesho asubuhi. Amina pendwa. Lakini sijali. Amina pendwa. Huo upako ukija unaweza kusahau hata kusafiri. Hallelujah pendwa. Amina. Pergamian Church. Kanisa la Pergamo. Nisome hapa ni kama paragraph pale kwenye ukurasa huo. I believe, ninaamini, according to Revelation 13:16, kulingana na Ufunuo 13:16, that the bride will have to stop preaching, kwamba bibi harusi ataenda kuzuiliwa au kukatazwa kuhubiri. For the beast is demanding the mark, kwa sababu mnyama anahitaji ile alama, in the hand, katika mkono, or in the forehead, au katika paji. If permission to preach be granted. Kama atataka kupewa ruhusa ya kuhubiri. Kama utapenda kupewa ruhusa ya kuhubiri. Mnyama atakataza bibi harusi. Lakini itahitaji alama ya mnyama ili uruhusiwe kuhubiri. So the one to stop the bride from preaching. Kwa hiyo yule ambaye atamzuia bibi harusi kuhubiri. It's not the bride himself to stop them. Sio bibi harusi mwenyewe kumzuia bibi harusi. Bibi harusi mwenyewe haji kumzuia bibi harusi ahubiri. Amina pendwa. Amen. Ni mnyama Ufunuo 13 ndio atamzuia bibi harusi kuhubiri. Kwa hiyo usichukue mafundisho kinyume na neno la Mungu linavyo sema. Denomination will take the mark. Bibi madhehebu atachukua ile alama. Oh, be forced to quit preaching. Au kulazimisha kuzuia kuhubiri. Then the lamb, ndipo mwana kondoo, will come for his bride, atakuja kwa bibi harusi wake, and judge the great harlot, na kumhukumu yule kahaba mkuu. Amina pendwa. Amen. So kwa hiyo yule kahaba mkuu is to be judged, anapaswa kuwa kuhukumiwa, because he is stopping the bride from preaching, kwa sababu amemzuia bibi harusi kuhubiri. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. So let us preach. Kwa hiyo tuache tuhubiri. Until he comes. Mpaka atakapokuja. Amina pendwa. Amen. Let me tell you. Ngoja nikwambie. Luther, no, in the first church age. Katika kanisa la kwanza. Which was the Ephesian church age. Ambayo ilikuwa ni kanisa la Efeso. They preached. Walihubiri. To the coming of Irenaeus.
katika kuja kwa Irenaeus. Walihubiri kuja kwa mjumbe wa pili. Amina pendwa. Amen. They preached until when Irenaeus, okay? Irenaeus. Amina pendwa. And those who believed in the time of Irenaeus. Na wale ambao waliamini katika kipindi cha Irenaeus. They preached. Walihubiri to the coming of Martin. Mpaka kuja kwa Martin. And those in days of Martin. Na wale ambao walikuwa katika siku za Martin. They preached. Walihubiri to the coming of Columba. Mpaka kuja kwa kipindi cha Columba. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. In those in days of Columba. Na katika kipindi hicho cha Columba. They preached. Walihubiri to the coming of Martin Luther. Mpaka kuja kwa kipindi cha Martin Luther. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. And those in days of Martin Luther. Na kipindi hicho cha Martin Luther. They preached. Walihubiri to the coming of John Wesley. Mpaka kuja kwa kipindi cha John Wesley. Hallelujah pendwa. Amen. And during the John Wesley time. Kipindi cha John Wesley. They preached. Walihubiri to the coming of Pentecost. Mpaka kuja kwa kipindi cha Pentecost. And they preached. Na Pentecost to the coming of William. Mpaka kuja kwa kipindi cha William Marion Branham. Was in the time of William Branham. Na sasa ni kipindi cha William Marion Branham. They will preach. Watahubiri to the coming of Jesus Christ. Mpaka kuja kwa Yesu Kristo. Hallelujah apendwa. Amen. Yeah. Amen. Amen. There is no another earthly angel to come. Hakuna malaika mwingine wa duniani kuja. Brother Branham was the messenger. Ndugu Branham alikuwa ndio mjumbe wa duniani. Wa saba duniani. And he is the last one. Na yeye ndio wa mwisho. 7 is completion. Saba ni mkamilifu. 7 is ending. Saba ni mwisho. After 7, baada ya saba, Christ comes. Kristo anakuja. And the bride have to preach to the coming of the Lord. Na bibi harusi anapaswa kuhubiri kuja kwa Bwana. Mpaka kule kuja kwa Bwana. Tutaacha kuhubiri tutakapompokea angani. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Ndipo tuanza kushuhudiana yale tuliyokuwa tunahubiri tukiwa duniani. So we preach to the coming of the Lord. Bado tutahubiri mpaka kuja kula kwa Bwana. That's why the prophet said God will raise young men. Ndio maana nabii alisema Mungu atainua vijana. Who are those young men? Vijana ni kina nani? We are the young men. Vijana hao. We are those young men. Si ndio vijana hao. Who will take this message? Ambao tutachukua ujumbe. And sweep that message. Na kusafisha ujumbe. To the coming of the Lord. Mpaka kuja kwa Bwana. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Tunatarajia kuja kwake. Mnafurahia wapendwa? Amen. Mnaamini wapendwa? Amen. Uko na matarajio? Naomba sasa tusimame nisome nene nihubiri kwa muda mfupi. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Mungu nashukuriwe. Furahia. Mungu nashukuriwe. Amina wapendwa. Napenda hebu nisomee ndugu Yoeli 2 anzia mstari wa 23. Mzee Chite amesha unajua kila mtu unapomsikiliza, kila mtu unapomsikiliza kuna kitu fulani. Yaani kuna kitu unaweza kumsikiliza mtu mpaka akiwa anahubiri na wewe uhubiri mhubiri wote. Amina wapendwa. Inapendeza yani. Amina wapendwa. Asubuhi nilimwambia mke wangu, yani nimechoka. Sio kama naweza nikaenda kwenye maombi. Nikasema mchungaji, mke wangu hebu nenda wewe. Yani nimechoka. Lakini nikiwa kule kitu kinaniambia, sasa wewe ndio mhubiri wa leo. Hata kwenye maombi siende. Sasa sitakuacha. Nikaruka tu kwa kitandani. Amina wapendwa. Nikasema ngoja nije. Amina wapendwa. Sasa unaona alivyohubiri ndugu mambo ya Robin yule mnyama. Amina. Paka ndege anashangaa anasema jamani. Amina wapendwa. Paka ndege je, hivi hawa watu hawana Mungu kama Mungu wetu? Amina wapendwa. Nasikiliza kulikuwa na kawimbo fulani watu walikuwa wanaimba kakiruga. Walikuwa wanasema inyoni zosi zivyuka ziririmba ziririmba ziririmbiri mana. Hey, nikakumbuka na inasema none we kuri umuntu usenga kangahe.
amina pendwa. Haleluya pendwa. Ndege wanaamka asubuhi wanai? Wanaimba. Sasa wewe mwanadamu, wewe mtu unaomba mara ngapi kwa ndege wenyewe mpaka wanakuzidi? Amina pendwa. Mungu nashukuriwe. Hebu nisoma. Yoeli 2. Kakumbuka kila ujumbe yani mtu ni tamu sana. Yaani sijui. Yaani kuna vitu huwezi kuvi. Ni mimi niseme viko kwenye kanda ila huwezi kuvipata. Kuna vitu viko kwenye kanda huwezi kuvipata kwa kuisikiliza tu. Paka kipawa fulani. Kiingie ndani pale, kichimbue pale, kikulete. Amina pendwa. Unaweza kuona chakula kizuri garani, kizuri kweli kweli. Lazima wepo mtu akichukua, aweke mafuta, aweke nyanya, aweke vitunguu, ndio ukila useme. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Hivyo Mungu sasa anafanya. Amina pendwa. Na hata katika gano la kale there was something called a hidden manna. Kulikuwa na sehemu inaitwa manna iliyofichwa. Ficha. Amina pendwa. Could not get that. Uwezi kuipata hiyo. You must be the priest. Lazima wewe ni kuhani. Amen. A hidden manna. Manna iliyofichwa. And the bride must eat a hidden manna. Bibi harusi lazima ale ile manna iliyojificha. Lakini huwezi kuipata mpaka mtu aifichue mle. Hana kukwambia kula. Alafu kile anasema I say. Haleluya pendwa. Amina. Lakini wakati uko kwenye gara usingeweza ku Amina pendwa. Tuombee huduma tano ukiwa na mbee na nini mikutano tuombee. Mimi ilikuwa ngumu sana iki mkutano kuja. Yaani kulikuwa na vikwazo. Amina pendwa. Maana kwanza kagongana na majukumu fulani ambayo siwezi kusafiri. Yale majukumu napewa na barua kabisa. Kuanzia sasa marufuku kusafiri. Sasa vikagongana zile tarehe. Nikamwambia ndugu kwa kweli siwezi ku Kaisari mpe yake na Mungu mpe ya. Sasa imetokea wakati huu vikagongana na vikao pia ambavyo kusafiri. Sasa nasema Mungu aundafanyaje? Lakini kitu kanijia tu. Nikaomba Mungu hebu badilisha hivi vikao vihame. Lakini mawazo kana Mungu anaweza sivihamisha. Kaniangalia na mimi na nikakumbuka nabii anasema Kaisari mpe yake na Mungu mpe yake. Ila Kaisari na Mungu wakigongana. Yaani ukaona kitu kimoja. Mungu akasema nipe. Na Kaisari akasema nipe. Basi nabii anasema wakigongana mpe Mungu. Amina pendwa. Hebu soma ndugu. Yoeli 2 anza mstari wa 23. Yoeli 2 mstari wa 23. Anasema furahini basi enyi wana wa Sayuni. Mkafurahie Bwana Mungu wenu kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki. Hapa kime I said. Kiswahili kinasema huwapa mvua ya masika kwa kiasi. Inasema huwanyeshea mvua ya vuri kwa kiasi. Nafanya mvua ya vuli kunyesha kwa kiasi. Amina pendwa. Ni mvua ya vuli ndio inasema inanyeshwa kwa kiasi. Amina pendwa. Amen. Wale wenye lugha nyingine unaweza kuona lakini Kiingereza ndivyo kinavyosema. Nilitaka kuisoma. Hata Kifaransa inasema, unaona hata French. Kiswahili kinasema pembeni. Hebu ni Kiingereza kinasema hivi. Amina pendwa. Mstari wa 23 wa sura hii ya Yoel inasema hivi. Kiingereza kinasema mstari wa 23. Be glad then ye children of Zion. Furahini basi enyi wana wa Sayuni. And rejoice in the Lord. Na mkafurahie Bwana Mungu wenu. For he hath given you the former rain moderately. Kwa kuwa amewapa ninyi mvua ya vuli kwa kiasi. Amina pendwa. Amen. First every believer. Kwanza kwa kila mwamini. Must receive a former rain moderately. Lazima apokee mvua ya vuli kwa kiasi.
And the prophet said, that former rain, nabii anasema hiyo mvua ya vuli, which you receive with moderate, ambayo inapokewa kwa kiasi, it will keep you under anointing of teaching, itakuweka chini ya upako wa mafundisho. Amina pendwa. Amen. You will be taught the word of God, utakuwa ukifundishwa neno la Mungu, with that former rain, kwa hiyo mvua ya vuli. But right on, lakini baadaye, you have to receive a latter rain, unapaswa kupokea mvua ya masika. Now the latter rain, kwa hiyo mvua ya masika, does not come moderately, haiji kwa kiasi. The English Bible says it showers. Biblia ya Kiingereza inasema inanyesha. Inanyesha. Ile inayofurika. Amina pendwa. But the former, lakini ile mvua ya vuli, huja kama manyunyu. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. To keep you under the anointing. Ili kuweka chini ya upako. To keep you under the obedience of the word. Ili kuweka katika utiifu wa neno. But later on, lakini baadaye, it comes now the latter rain. Inakuja za mvua ya masika. Which showers. Ambaye inanyesha. Mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu, nilisema na mimi ngoja niwe mkulima. Ngoja ni wakanitafutia mashamba na mimi nikalima. Nikapanda debe tano za maharage. Na mimi nikasema I say, na nitavuna. Wakati sasa dunia wamemaliza kupanda yameota yameanza kuweka maua. Ili shuka ile la terrain. Ile mvua ya masika. Ilivyonyesha. Nilivuna debe moja na jagi mbili. Amina pendwa. Amen. Yaani nilivyopiga ile, ile haitaki maua. Yapo na yameshaoleta zile punje ili zikomae. Maua hayawezi kufanyaje? Kustahimili. Kapiga maua yote hamna kitu. Amina pendwa. Lakini ile itakiwa inyeshe, lakini sio wakati ule, imenyesha mapema zaidi. Iliwahi. Lakini Mungu ashukuliwe. Mungu hawezi kuwahi na Mungu hawezi kuchelewa. Ataileta kwa wakati wake. Hallelujah pendwa. Na inatakiwa ni ya muda mfupi. Kwa ajili ya kufanya kukomaza. Amen. Kwa sababu kinyesha nyingi. Amina pendwa. Mambo yatatendeka kupindukia. Amina pendwa. Kama mtu hajakoma. Atapukutika maua. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Na ndio maana Yesu alikuwa akifanya mambo anawaambia wanafunzi wake, msiseme. Yaani mkisema hii ninyi ndio mtapotea. Itawaharibu. Kaeni kimya, msiseme kama mmeona mambo haya. Muda baada ya kuyazungum. Na ndio maana saizi ni kama vile inaonekana kama hakuna kitu kinachoendelea. Mimi nikwambia kuna kitu kinaendelea. Amen. Amina pendwa. Hiyo mvua imeahidiwa kuporomoka. Lakini kiporomoka, we are going at home. Tunaenda nyumbani. Ni wakati wa mavuno. Na as long we are now preaching about it. Kadiri tu tunaendelea kulihubiri hilo. Manake hiyo mvua ndio ipo inakuja. Amen. Ya kukomaza kwa ajili ya kuondoka. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Waswahili wanasema ikinyesha hiyo hapata tosha. Hapata tosha. Amina pendwa. Hapata tosha hapa. Mpaka Mungu atasema pana hapa hapa toshi. Njoneni nyumbani. Maana hapa hapa toshi. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Hapa endelea sasa hapa nimeshaeleza vile vizuri. Amina. Ipi? Hiyo hapo. Kizuri. Hebu isome hiyo. Amina pendwa. Ujumbe wangu napoendelea kusoma, the coming of the latter rain, kuja kwa mvua ya vuli, for the rapture, kwa ajili ya unyakuo. Amina pendwa. Kuja kwa ile mvua ya masika kwa ajili ya unyakuo. Furahini enyi watu wa Sayuni, shangilieni katika Mungu wenu, kwa kuwa amewapa mvua ya za vuli kwa kipimo cha haki. Anawapelekea mvua nyingi, mvua ya vuli na masika kama mwanzoni. Amina. Hapa kama mwezi wa kwanza alisema in the first month. Sakafu za kupuria zitajaa nafaka. Amina pendwa. Hiyo mvua ikinyesha. Amina pendwa, sakafu zitajaa nafaka. Mavuno yataiva kweli kweli. Mapipa yatafurika mvinyo mpya na mafuta. Amina pendwa, mapipa
yatafurika mvinyo. Na wewe lazima ufurike mvinyo. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Sasa merejesha mvinyo. Na mafuta mvinyo na mafuta. Endelea ndugu. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige. Ile miaka iliyoliwa na nzige sasa nitarudisha maradufu. Parare, madumadu na tunutu. Jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu. Mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe. Hey. Na mtalisifu jina la Bwana Mungu. Mtalisifu jina la Bwana, maana mtatosheka kweli kweli. Tunatosheka kweli kweli. Haya hiba haya tunayasoma sio ya usiyeweke miaka ya mbele, ndipo tulipo sasa. Amen. That's why I'm preaching this letter rain. Ndio maana ninahubiri mvua ya masika. God when is preaching something? When God is preaching something. Wakati Mungu anataka anahubiri kitu fulani. It is the season to fulfill that promise. Ndio wakati wa kutimiza hilo ahadi. Endelea kidogo ili watu wakae. Na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye amefanya maajabu kwa ajili yenu. Kamwe watu wangu hawata aibishwa tena. Hii mvua ikinye watu wangu hawata aibika tena. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Nitakuonyesha ndugu Branham wakati amekutana na malaika. Saba alipoona ono hili kabla haijawa kwa walisia. Alipoliona lile ono la malaika, ndugu Branham amesema Mungu ni kifo ni mauti, hilo nisingoje nitamalizia polepole. Naenda pale. Alionyesha andiko ambayo nitasema watu wangu hawatatayari. Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli. Amen. Kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wenu. Ndio. Na kwamba hakuna mwingine. Mm-hmm. Kamwe watu wangu hawataaibika tena. Mungu anarudia mara? Tuketi alafu nitasoma sehemu nyingine. Amina wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe wapendwa. Kama mkao wa kula. Amina wapendwa. Amen. Kama mkao wa kula. Amina pendwa. Amen. Kama mkao wa kukutana na Mungu. Amina pendwa. Amina. Si asubuhi umeomba? Si umeomba asubuhi kama ndugu Chita alivyohubiri? Amina pendwa. Kwamba ukiomba Mungu, amina, Mungu anasikia. Na Mungu akisikia manake anajibu. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Na uwe chini ya matarajio. Amina. Maana Mungu anakuja kwa nao mtarajia. Unamtarajia? Amina. Unamtarajia asubuhi ya leo? Amen. Unamtarajia asubuhi ya leo? Amen. Kwa ajili ya mvua ya masika. Amen. Amina pendwa. Amen. And the latter rain. Na mvua ya masika. Is for those who have received the former rain. Ni kwa wale waliopokea mvua ya vuli. Haleluya pendwa. And I believe. Na ninaamini. If you have come from Kasuru. Kama umetokea Kasulu. From Uvinza. Kutoka Uvinza. From anywhere you came from. Kutoka sehemu yote uliyotoka. From Mpanda. Kutokea Rwanda. Mpanda. Mpanda. From Dodoma. Kutokea Dodoma. What pushed you? Kile kilichokusukuma. Is something in you. Ni jambo fulani ndani yako. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Is that thing the brother was preaching? Ni kile kitu ambacho ndugu akikuwa anahubiri. Something you can receive sometimes even without sensation. Kitu fulani ambacho unaweza kupokea sana bila hata msisimko. But what will be the evidence that you received that? Lakini nini ambacho kitakuwa ni ushahidi kwamba umepokea? It will be the itakuwa ni mvua ya masika to come to show that. Kuja kuonyesha kwamba umepokea mvua ya vuli. Amina pendwa. Amen. For the Bible says. Kwa sababu Biblia inasema, he that hath something. Wale waliona kitu. They will be given something. Wataongezewa kitu. You must have something. Lazima uwe na kitu. To be given something. Ili uongezewe kitu. You must have the former rain. Lazima uwe na mvua ya vuli. In order to have the latter rain. Ili upokee mvua ya masika. Lazima upokee mvua ya mwanzo. Mvua ya manyunyu ndio upokee ile mvua ya mavuno. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. You can never come to harvest. Hauwezi kuja katika mtihani. No to harvest kuvuna. Kuvuna. No any farmer. Hakuna mkulima yoyote. I believe most of you they are also farmers. No any farmer. Hakuna mkulima. Can ever be able to harvest. Ambaye anaweza kuvuna. Without having a rain. Pasipo kuwa na mvua. You must receive a rain. Lazima upokee mvua. If you don't receive a rain. Kama hujapokea mvua. You will harvest zero. Utavuna sifuri. Utavuna sifuri. Like it was to me. Kama vile kwangu. I received a latter rain. Nilipokea mvua ya masika. Without before the former rain. Kabla ya mvua ya vuli. You harvest nothing. Unavuna hakuna.
Yeah, that's what the denomination. Ndicho ambacho kwa madhehebu. Because they do not have the true former rain. Kwa sababu hawakupata ile mvua halisi ya masika. Even when the latter rain falls. Hata ile mvua ya masika itakaposhuka. They will reform the council of churches. Wataendelea watatengeneza upako utawafanya watengeneze jumuiya ya makanisa na kuzuia bibi harusi kwa kuwa bibi harusi wakati tayari amepata mvua za awali mvua za mwanzo. Amen. Amina pendwa. Amen. I believe you have that former rain. Ninaamini kwamba umepokea mvua ya mwanzo. If you don't have that former rain. Kama bado hujapokea mvua ya mwanzo. There is a promise. Lakini bado kuna ahadi. That he will rain the former and the latter rain together. Kwamba itanyesha mvua ya kwanza na mvua ya masika pamoja. Amina pendwa. Kama hujaipata yavuri, kuna ahadi nasema ya masika na yavuri zitanyesha kwa pamoja. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. Inachotaki ndani ya ule utukufu wa Shekina. Amina pendwa, ukiingia ndani ya utukufu wa Shekina, fimbo ya Aroni iliingia mara moja, ikachipua, ikakua, ikameza, ikaota, paka ikawa na matunda kwa muda mfupi. Na wewe vivyo hivyo, hata kama muda ni mfupi, ukiingia uweponi mwake, utamea, utaota, utakua paka kimo cha mtu mkamilifu kwa muda mfupi. Amen. Glory. Hallelujah pendwa. Amen. Maana hamna kuwahi wala kuchelewa. Amen. Amina pendwa. God keeps his time. Mungu anatunza wakati wake. God cannot come early. Mungu haezi kuwahi. Because he cannot be late. Kwa sababu haezi kuchelewa. Mtu yeyote akakwambia nimewahi, maana yake ana uwezo pia wa kuchelewa. Amina pendwa. Amen. Ndio maana atakupongeza. Nimewahi. Yaani mtu akisema hivyo, maana anaweza kuchelewa. Ndio maana amesema aise nimewahi. Maana kulikuwa na uwezekano wa kufanyaje wa kuchelewa, lakini amewahi. Mungu huwa hawahigi na chelewage. God comes on time. Mungu anakuja kwa wakati. Haleluya pendwa. Hata ukiamini leo hujachelewa wala hujawahi. Mungu alikusudia kwa misingi ya dunia wewe kuamini leo. Kicho hujawahi wala hujaacha. Mungu alikusudia wewe kumpokea Roho Mtakatifu leo. Amina. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Kwa sababu Mungu akisema nimewahi, maana yake anaweza kuchelewa. Amina pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. The coming of the latter rain. Kuja kwa mvua ya masika. For the rapture. Kwa unyakuo. We will need the latter rain. Itahitajika mvua ya masika. For the rapture. Kwa ajili ya unyakuo. Because rapture. Kwa sababu unyakuo. Is the harvest. Ni mavuno. Amen apendwa. Amen. Rapture is the harvest. Unyakuo ni mavuno. Amen apendwa. And there could not be a rapture. Na hakuwezi kuwa na unyakuo. Without receiving a latter rain. Pasipo kupokea mvua ya masika. You cannot harvest. Hawezi kuvuna. Successively. Kwa mafanikio. Plentiful crops. Mazao ya kutosha. Amen apendwa. Amen. Without the latter rain. Pasipo kuwa na mvua ya masika. Because the latter rain. Kwa sababu mvua ya masika. Is not for growth. Sio kwa kukua. It is for maturing the seed. Ni kwa kukomaza mbegu. Amen apendwa. Amen. But in growing. Lakini katika kukua. You need a moderate former rain. Unahitaji mvua ndogo ndogo ya vuli. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Because let's say if you receive much latter rain. Kwa sababu ikipokea, ukipokea mvua nyingi ya masika, kabla hujakuwa. Amen apendwa. Amen. And you are given an opportunity to manifest the third pool. Na umepewa fursa ya kudhihirisha mvuto wa tatu. You will do like what Elisha did. Utatenda kama kile Elia aliyotenda. Elisha. The same day he received the third pool. Siku ile ile aliyopokea mvuto wa tatu. He was so zealous of that third pool. Akaona zile alikuwa na wivu sana. Na wivu na zile mvuto wa tatu. Maana ile kipawa aliipata kwa kuitafuta sana. Amen apendwa. Ametembea na Elia, sema ukitembea na mimi utaipata. Anatembea na Elia. Anaitafuta kweli kweli. The same day he got it. Siku ile ile aliyoipata. He killed 42 children. Akawaua watoto 42. Brother Branham says. Ndugu Branham anasema. He was wrong. Alikuwa makosani. Amen. Amen. But this is the
age of perfection. Lakini huu ni wakati wa utimilifu. When Brother Branham had that power. Ah, ndugu Branham alipokuwa na hizo nguvu. A girl and a boy. Ah, kijana na msichana. I mean, apendwa, they came in the church. Wakaja kanisani. Doing funny things. Wakifanya mambo mabaya. Angeweza hata kuwanyuka, angeweza hata kuwanyuka, lakini hakuwanyuka. Amen, apendwa. Hallelujah, apendwa. Amen. Hallelujah, apendwa. Amen. God was testing him. Mungu alikuwa akimpima. If I give him this kind of power. Kama nimempa hii aina ya nguvu. What kind of action will he take? Anaweza akachukua hatua gani? Amen, apendwa. Amen. Before God releases the power. Kabla Mungu hajaachia nguvu. He must make sure that you're not a child. Lazima ahakikishe kwamba wewe si mtoto. Make sure that you have received a former. Lazima hakikisha umepokea mvuli ya masika kwa kiasi. Before he comes in later rain. Kabla hajaja kwenye mvua ya masika. And then Brother Branham said. Na ndio hapo ndugu Branham akasema. Watu waliomuona ndugu Branham wakati hilo jambo linatendeka pale kanisani. Mchungaji Kileo aliwahi kukutana na mtu ambaye alikuwa. Amina pendwa. Branham changed the color in the face. Akasema ndugu Branham alibadilika. Sura yake. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. He is troubled. Akawa ame. Amehangaika. What kind of a word would he say? Ni maneno gani anaweza kusema? Amina pendwa. Amen. And God came himself. Na ndugu Mungu akaja mwenyewe. Brother Branham knew if this was God or not God. Na ndugu Branham alijua kama huyu ni Mungu au sio Mungu. He received the same anointing. Akipokea upako ule ule. Which that kind of anointing. Ambao haina upako huo. When it repeated when he spoke for the squirrels. Ambao ulirudia alipokuwa akinena kuumbwa kwa kindi. When he said let there be squirrels. Na aliposema na kuwepo kindi. The squirrels were there. Na kindi wakawepo. It was the same power. Ni nguvu ile ile. The same anointing. Ni upako ule ule. Told Brother Branham. Ambao alimwambia ndugu Branham. Say anything. Sema chochote. Say anything. Sema chochote. To this little boys and a boy and a girl. Wawili kijana wa kiume na wa kike. Brother Branham was troubled. Ndugu Branham akawa anahangaika. God told him. Mungu alimwambia. Even if you say about death. Hata ukisema kuhusu mauti. I will do it. Nitatenda. If you are just a child in growth. Kama wewe bado ni mtoto katika kukua. You will say this is an opportunity. Utasema hii ndio fursa. This is an opportunity. Hii ndio fursa. They must know who is the God. Lazima wajue mtumishi wa Mungu ni nani. with the hawezi kucheza na mtumishi wa Mungu. He could have spoken anything. Angeweza kunena chochote. Na angeweza kufa pale pale. Amen, napendwa. But God, lakini Mungu, because this is the age of perfection. He didn't speak about death. Hakunena kuhusu kifo. Amen, napendwa. He said, alisema, I forgive them. Ninawasamehe. But let them stop. Lakini waache hilo. Immediately stopped. Pale pale wakaacha. Who did he allow that to come to pass? Nani ambaye aliruhusu hayo yatokee? God allowed it. Mungu aliruhusu. Because this is my servant. Kwa sababu ni mtumishi wangu. I need to put in him. Nahitaji kumwekea. Those for latter rain. Ile mvua ya masika. The manifestation of the third book. Madhihirisho ya mvuto wa tatu. But I want before I do that. Lakini kabla sijafanya hivyo. I want to know how he used that power. Nahitaji kujua anaweza akatumiaje hizo nguvu. After that event. Lakini baada ya hilo tukio. Mungu mwenyewe akamtembelea ndugu Branham. Amen. Akamwambia ulifanya jambo jema. Amina pendwa. Lakini kumbuka Mungu huyo huyo anayemwambia ulisema jambo jema. Alikuja akamnongoneza akasema hata kama ni mauti mimi nifanya. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Ukiwa umekua, amina pendwa, utajua mapenzi ya Mungu ni yapi. Amen. Upako tu hautoshi, sauti tu haitoshi, lazima neno la Mungu uangalie linasema nini. Amina pendwa. Nikwambie, baada ya tukio lile ndipo nabii alisema samaki ninakupa uhai wako, na samaki akapokea uhai. Ni baada ya pale ndipo Mungu, amina pendwa, alizungumza juu ya kindi kupitia William Branham, kindi naumbike, kindi wa angeua wale watoto isingetokea, ingebidi Mungu amsogeze kwenye mtihani mwingine baadaye, maana mtihani amefeli. Amina pendwa. We are not here to fail the exam. Hatuko hapa kushindwa mtihani. Because God has prophesied. Kwa sababu Mungu ametoa unabii. God has promised. Mungu ametoa ahadi. This church
kanisa hili, this church, kanisa hili, in this hour, katika wakati huu, when he is saying this church, anaposema kanisa hili, if it is in Kigoma, kama ni Kigoma, it is this church, ni hili kanisa. If it is in Dodoma, kama ni Dodoma, is our church, ni kanisa letu. So this church, kwa hiyo kanisa hili, in this hour, wakati it huu, must come to perfection, lazima lifikie ukamilifu. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Maneno haya kuleta mvua ya masika sio mapenzi yako, ni mapenzi yake mwenyewe. Amen. Nabii anasema ndani ya maisha yangu sikuwahi kuwazia kusema kindi wawepo na kawepo. Sio hakuwahi kupanga. Yuko tu anavua, yuko polini tu anavua, masema nena lolote unalolitaka litatokea. Nabii anasema nilikuwa sijawahi kuhubiri Marko 11. Ukiwaambia mlima huu ngoka, nilikuwa sijawahi kuzungumza kuhubiri jambo hilo. Lakini ndio maana Mungu alitaka nihubiri. Lakini Mungu hakutaka nihubiri bila yeye kuonyesha kwamba hilo neno ni linatimia wakati huu. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. If there is anything was not fulfilled in your other ages. Kama kuna chochote ambacho hakikutimia katika nyakati zote zilizopita. It will be fulfilled in this hour. Kitatimia wakati huu. In this hour. Wakati huu. All the promises. Ahadi zote. Has been fulfilled. Zitatimia. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Come kao wakula. Yajayo yanapendeza. Amen. Yaliyopo yanapendeza. Amen. Yajayo yanapendeza sana. Amina. Hallelujah apendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. We are preparing to take off. Tunajiandaa kuondoka. We are preparing to take off. Tunajiandaa kuondoka. And before a plane takes off. Na kabla ndege haijaondoka. They know those who have traveled with the air. Wanajua wale ambao wanasafiri. It must run fast. Lazima ikimbie sana. But it runs fast. Nakimbia sana. While it is still on the road. Lakini ikini. Amen apendwa. And the bride. Before the talk of. Kabla hajaondoka. He must run fast. Akimbie sana. There must be things to happen. Kwa na mambo ya tokee. There must be manifestation of the third pool. Kwa na mambo ya madhihirisho. The third pool is here. Mvuto tatu kwa. It is connected. Unaunganishwa. With the coming of the angel. Kuja kwa yule malaika. To reveal the seven seals. Nua miuri saba. When he came. Watakapata kwa uja. Before he came. Kabla hajaja. Brother Branham saw a vision. Ndugu Branham aliona ono. And in that vision. Na katika ile ono. He saw small beds. Aliona ndege wadogo. Then bigger beds. Then he saw angels coming. Wakaona malaika. With their chest outside. Kiwa na kifua nje. A chest outside. Kifua nje. Means I'm coming to rule. Kwamba ninakuja kutawala. Who says what? Nani aseme nini? Nani aseme nini? Amina pendwa. Amen. Huu ndio wakati Mungu anashuka na kusema nani atambe. Amen. Nani aseme. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. The denomination. Madhehebu. Will be put to stop their mouth. Watawe. Watafunga. Wow. By seeing what God will be performing among the bride of Jesus Christ. Kile ambacho atakiona Mungu akitenda miongoni mwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Hebu nikwambie mpendwa, akiwa mgonjwa aliyoombewa kanisa ile fulana kashindikana. Akaenda kwa askofu maarufu akashindikana. Amina, sitaki kutamka majina ya watu. Amina pendwa, nikisema askofu mkuu watafute hao. Amina pendwa, unaowajua. Amina pendwa, akaomba kashindikana. Akija hapa ataombewa, atapona. Amen. Ya kuna msamiati unasema agasumba kandi karakamira. Yeah. Amina pendwa. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Sungura hawezi kumeza tembo, lakini tembo anaweza kumeza sungura. Amen. Amina pendwa. Amen. We have a message. Tuna ujumbe. Brought by the mighty angel. Ambao umeletwa na malaika mkuu. The mighty angel. Malaika mkuu. Descended from heaven. Ameshuka kutoka mbinguni. Who is that mighty angel? Huyo malaika mkuu ni nani? Jesus Christ. Yesu Kristo. Is that the another mighty angel? Yule malaika mwingine mkuu. And the message. Na ujumbe. Ukapewa katika mkono wa Brother Branham is gone. Na ndugu Branham mwondoka. But the message is handed to the bride of Jesus Christ. Ujumbe umewekwa katika mikono ya Yesu. Ule upanga wa yule mfalme. Ule upanga wa yule mfalme. Ulitoka kwa mfalme ukaenda kwa nabii wa kizazi, na alipoushika akasema ni kama aliyeutengeneza alipima mikono yangu. Amina wapendwa. Amen. Upanga haukuwa mkubwa wala haukuwa midogo, ulienea barabara kwenye mikono yake. Amina wapendwa. Mjumbe huyu ameondoka, lakini upanga huo kuna mtu anao. Amina. Na unaenea barabara. Amen. Ni bibi harusi. Amen. Hallelujah wapendwa. Mungu nashukuriwe. You have the sword of the king.
Una ule upanga mfalme. You have the sword of the king. Una ule mpanga mfalme. You have the sword of the king. Una upanga mfalme. Hallelujah, pendwa. Amina. That's why we want to pray the people. Tunahitaji kuombea watu. After we have preached. Baada ya kuhubiri neno. For faith. Kwa ajili ya imani. To be lifted higher. Ili inyanyuliwe juu. Nabii anasema kile kipawa alichopewa. Kile kipawa alichopewa ilikuwa ni kuinua imani za watu. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Atapokuja mtu, amina pendwa, anamwambia nakuona wewe ni mtu fulani, unatoka mji fulani, unaitwa fulani, sanduku la barua la nyumba yako ni hii. Na mtu anajua ni kweli. Hafa anamwambia unaumwa ugonjwa huu, ni kweli. Anamwambia endenda zako umepona. Huyo Mungu naweza nisiwe na kipawa hicho. Na ndugu fulani naweza siwe na kipawa hicho. Lakini Mungu yeye tunayemhubiri, aliyekuwa anasimama kwa ndugu Branham. Ndugu Branham ameondoka, Mungu hajaondoka. Bado anasimama na wale wale wanaohubiri neno lile vile vile. Amen. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. I was preaching somewhere. Nilikuwa nikihubiri mahali fulani. And then there was a certain lady. Dada moja who was possessed with the demon. Alikuwa amepagaliwa. He was preaching sitting on the back. Alikuwa ameketi kwa nyuma. And then I was preaching. Na alikuwa nikihubiri. And then suddenly, na ghafla I switched and started speaking about the spirits. Na nikaanza kuzungumzia roho. Amen apendwa. And immediately that lady rose. Yule dada akasimama. Akasimama from. Sasa anatusema hatuwezi kukubali. Anatusema akaja kama anakuja kunikabili. Amen apendwa. But in my mind. Lakini katika mawazo yangu. In my heart. Mwaye kwenye moyo wangu. I had preached. Nilikuwa nimehubiri. The same God of William Marion Branham. Mungu yule yule wa William Marion is my God. Mungu wangu. Amen apendwa. Amen. The sister came. Yule dada akaja. When she came. Wakati anakuja. I think she stepped around 5 meters. Ilikuwa ni kama mita 5. Few minutes. Mita chache tu. He fell down. Akaanguka. She started roaring. Akaanza kuvingirika. She started roaring. Akaanza kuvingirika. Amen apendwa. Amen. The same God. Mungu yule yule. Who was with the brother Branham. Alikuwa na ndugu yule. Is with the bride of Jesus Christ. Yuko na bibi harusi wa Yesu Kristo. And I declare. Na ninatangaza. He is here. Yuko hapa. Yeah yeah yeah. Amen. Amen apendwa. Let me say. Let ngoja niseme. Even if there could be a witchcraft here. Hata kama kungekuwa na mchawi hapa. No one can be witched here. Hakuna ambaye angeweza kuchawiwa hapa. Yeah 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 yeah. Amen. He that is in us. Yeye aliyoko ndani yetu. Is more than the one who is in the witches. Ni mkuu zaidi kuliko yule kwa mchawi. Let me tell you. Na niwaambie. Even before we believed this message. Hata kabla hatujaamini ujumbe huu. We were bewitched. Tulishachawiwa. But it was not successful. Lakini haikufanikiwa. Because God knew. Kwa sababu Mungu alijua. We will come here. Tutakuja hapa. Today on the 28th. Leo tarehe 26. Of July. We will be here. Tutakuwa hapa. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Kama Mungu alikulinda ukiwa bado hujaamini ujumbe huu. Kama Mungu alikutetea ukiwa bado hujaamini. Je, baada ya kuamini? Amen. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Hallelujah. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. Ndio maana wakati mwingine Yesu anawaambia, "Enyi wenye imani haba." Maana anawaona kama vile walikuwa na babaika. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. Amen. Recognize yourself. Jitambue mwenyewe. You are a son of God. Wewe ni mwana. You are a daughter of God. Mtoto wa Mungu. You were predestined. Wewe umekusudiwa. Before the foundation of the world. He that is in you. Aliyoko ndani is greater than the one who is in the witch. Ni mkuu kuliko aliyoko kwa mchawi. Amen wapendwa. We are here for the rapture. Tuko hapa kwa ajili ya unyakuo. We are not here to die. We are here for the rapture. Tuko hapa kwa ajili ya unyakuo. We are here to rapture. Tuko hapa kunyakuliwa. We are here for the change of the body. Hapa kwa kubadilika miili. Amen wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. Naomba mtu mmoja nisome Yakobo 5:7-8. Amen wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. We want the bride to be bold. Tunataka bibi harusi awe imara. Usitembee katika unyonge kama vile unahitaji msaada msikitini. Amen wapendwa. Amen. Biblia ina
anasema hata kama wanaonekana hawana kitu lakini wamewatajirisha wengi. Amen. Hallelujah, pendwa. Amen. Wanaonekana hawana kitu lakini wana vitu vyote. Hallelujah, pendwa. Amen. Mungu nashukuriwa pendwa. Amen. We are promised that it is going to fall down, to pour out. The latter rain. Mvua ya masika. Just before the rapture. Kabla ya unyakuo. But you must have former. Lazima, lakini lazima uwe na mvua ya vuli. And the former rain. Na mvua ya vuli. The prophet says, in Hebrew word is muru. Mure. Nabii anasema katika lugha ya Kiebrania ni mure. Mure means teaching. Mure inamaanisha mafundisho. Teaching rain. Kufundisha mvua. Sowing rain. Ni mvua ya kufundishia. Planting rain. Ni mvua ya kupandia. But later on. Lakini baadaye. Anaanza na mvua. Anamaliza na mvua. Ya amen. Mwisho ni kubwa kweli kweli. Amen. Amina wapendwa. Amen. Unajua Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anawaeleza wanafunzi wake. Kuna wengine yalikuwa anaingilia hapa. Yanatokea. Ila yalipotimia. Wakakumbu. Kumbuka. Bahati yao ambayo huwezi kuipata ni kwamba wao walipokumbuka walikumbuka na wakaendelea na safari. Wewe utakapokumbuka kisahau, ukikumbuka sisi ndio tunaondoka. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Kwani wale wale wapumbavu ilikuwaje? Si walisema jamani tupeni mafuta yenu kidogo. Na ile ilikuwa ndio somo langu la jasi kuweza kuingilia. Lakini ile ni Mathayo 25. Na Mathayo 25 ni baada ya Mathayo 24. Na Mathayo 24 ni ufunuo wa mihuri 7. Na kipindi cho hebu nikwambie, mihuri 7 si kwamba ilifunuliwa tu mwaka wa 63. Iliendelea kufunuliwa. Hata wewe ukija leo, yawezekana haijawahi kufunuliwa, inaendelea kufunuliwa. Amina pendwa. Lakini Mathayo 25 inakuja kwenda kumpokea Bwana harusi. Amina pendwa. Wakati anakuja walio wengi wateule amina vinasema na mbavu wote walilala wakajisahau lakini kuna ambao wamejisahau lakini wana mvua za mwanzo wanazo. Amina pendwa. Walipata mvua kubwa. Amina pendwa. Wakamlaki Bwana hewani. Amen. Wakaingia. Amina pendwa. Amen. Wengine wakakosa. Amina pendwa. Napenda kusisitiza huwa nasisitiza kila wakati, foolish virgin are not coming from the denomination. Mwanamwali mpumbavu atokei madhebuni. Because in the denomination. Kwa sababu katika madhehebu. We only have the great harlot. Tuna kahaba. And na the harlot. Na makahaba. How can a harlot be a virgin? Inawezekanaje kahaba akawa mwanamwali? Amina pendwa. Amen. It is the message of the hour. Ni katika ujumbe wa wakati. That can cleanse the blood in the message of the hour. The blood in the message of the hour. Damu katika ujumbe wa wakati. Can cleanse the bride. Inaweza kumsafisha bibi harusi. Can sanctify the bride. Inaweza kumtakasa bibi harusi. Can produce a vision. Inaweza kusalisha bikira. Mnanisikia? Mbona mnanisikitikia? Hivi kweli mimi mnaweza mkanisikitikia? Amina pendwa. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. We are the bride of Jesus Christ. Sisi ndio bibi harusi wa Yesu Kristo. We are going into the rapture. One of these days. Moja siku hizi. We will meet him in the air. Tutakutana naye angani. We will meet in the air. Tutakutana naye angani. Are you ready to meet him in the air? Uko tayari kukutana naye angani? If you are ready to receive him in the air. Uko tayari kumpokea angani? You must receive a quickening power. Lazima upokee nguvu ya kuisha. Which will be able to raise you higher. Ambaye itaweza kuwa na uwezo wa kunyanyua juu. Because for him. Kwa sababu kwake. He will be having a power to descend. Aba atakuwa na nguvu ya kushuka. And you must have power to ascend. Na wewe una lazima uwe na nguvu ya kupaa. To meet him in there. Kukutana naye angani. Acha maisha ya kona kona. Stop life of corners. Achana na maisha ya kona. Do not be a ndumila kuwili. Hautakuwa ndumila kuwili. Usiwe ndumila kuwili. Mambo ya duniani humo. Kwenye ujumbe humo. Unatuvuruga.
unatuchanganya. We want it. If you are a daughter of God, kama we ni binti wa Mungu, walk like a daughter of God. Tembea kama binti wa Mungu. If you are a son of God, kama we ni mwana wa Mungu, walk like a son of tembea God. Kama mwana wa Mungu. Behave like a son of God. Jiadabisha kama mwana. Kama mtu anayenyakuliwa. Paka ukiwaambia marafiki zako, ukawaambia mimi moja wapo ya siku hizi nanyakuliwa, washituke. Wasema aisee huyu anaweza kunyakuliwa. Kwa kweli maisha yake sio utani. Amina pendwa. Amen. Paka ukifika kwa anazungumza upuzi upuzi, ukitokea anasema nyamazeni anakuja, hebu tulieni tutazungumza kiondoka. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Amina pendwa. Ukiona unafika hapo anakuuliza na wewe, na wewe unachangia lipi? Maana yake wanakuona kama unafanana fanana na mchangiaji. Unaonekana unaweza kuchangia. Na ukisema naweza kunyakuliwa moja wapo ya siku hizi, kama wanakujua, hebu nisikie. Ulimwengu, ulimwengu hawanyakuliwi, lakini wanajua anayenyakuliwa yuko namna gani. Tunasema hivi. Walimu wanajua. Kuna mtu unaweza kumpa swali. Sasa ameshika kweli kweli. Namna ya kuleta jibu haele. Akwambia hii ni sawa sawa na hii. Na jibu ni kweli. Lakini kuonyesha inakujaje hajui. Ulimwengu unajua majibu. Lakini hauwezi kuleta lile jibu. Amina pendwa. Amen. Wewe ndio unatakiwa ulete hilo jibu. Maisha yako, mwenendo wako, tembea yako, ongea yako, nini ionyeshe ndio majibu. Amina. Amen. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. This is a super message. Huu ni ujumbe mkuu. A powerful message. Ujumbe wenye nguvu sana. Ever hit the earth. Ambao hujawahi kupiga dunia. Ambao umewahi kati ya jumbe zimekuja duniani. This is the most powerful. Huu ndio mjumbe wenye nguvu zaidi. Kwa sababu hii ndio ya kumalizia. This is the final. Huu ndio finali. And the prophet says. Na nabii anasema. The bride of the hour. Bibi harusi wakati. Will be the final voice. Itakuwa ni sauti ya mwisho. To the final age. Katika wakati wa mwisho. And that final voice. Na hiyo sauti ya mwisho. Is the one which brought Lazarus to life. Ile ndio ile ambayo ilimleta Lazarus. Kwa uhai. The power. Ilikuwa ni nguvu. To bring the dead to life again. Kuleta walio hai katika uhai, walio kufa katika uhai tena. If it is such kind of power. Kama ni nguvu ya aina hiyo. How can it fail to make you obey the word of God? Inawezaje ikashindwa kukufanya utii? Itashindwaje kukufanya wewe ujiadibishe na neno? Namwambia dada binti, mbona una nywele ndefu? Mchungaji ndio ametuambia, ni mchungaji. Mchungaji ukisikia hiyo huna mtu. Mbona unavaa magauni mpaka huku mwisho? Mchungaji ndo ametusisitiza. Basi kuanzia leo vaa unavyotaka ili tukujue unavyo. Ili tukikwenda tuseme jamani huyu sio mwenzetu. Amekuja kututembelea tu. Hatuna shida kama ni mgeni, hatuna shida. Akija mgeni akaimba namna fulani fulani, haina shida. Amina pendwa. Shida, amina pendwa. Lakini ukiwa ni wewe unanyakuliwa, tunajua ndio ndo wa namna fulani hauko mambo ya dini. Amina pendwa. Ya. Amen. Amina wapendwa. Amen. Amina wapendwa. Amen. Mnamfurahia? Mnaamini? Amen. Amen. Hebu nisomee ndugu ile nani nisichukue Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 na 8. Soma hiyo uchi bwana. Hizo zimesemwa zina kasoro. Yakobo. Haina ba, hebu sikiliza Biblia hata kama kuna maandiko fulani yamekosewa bado ina upako. Amen. Amen napendwa. Amen. Lakini Mungu ametusaidia, tunazo Biblia ambayo inaweza kusema hii haiko hivi. Amen napendwa. Amen. Ndugu Branham alipokuja wakamchallenge wakamwambia unaona? Hapa imeandikwa Matendo 19, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini.
Ndugu Branham anasema hamna, soma King James haisemi hivyo. Inasema mlipokea Roho Mtakatifu tangu. Na nabii anasema there must be wisdom in the church. There must be knowledge in the church. There must be healing in the church. Lazima kuwe na uponyaji katika kanisa. There must be miracles in the church. Lazima kuwe na miujiza katika kanisa. There must be discernment in the church. Lazima kuwe na upambanuzi katika kanisa. There must be tongues in the church. Lazima kuwe na kwa lugha katika kanisa. There must be prophecy in the church. Lazima kuwe na unabii katika kanisa. And the prophet says. Na nabii anasema. These 9 gifts. Hizi karama 9 ought to be in a local church. Zinapaswa kuwa katika kanisa la nyumbani. If it is a praying local church. Kama ni kanisa la nyumbani linaloomba. Linaloomba. Kama ni kanisa kweli linaloomba, linahubiriwa neno na linaomba. Amina pendwa. Na wanapokea Roho Mtakatifu, lazima hivi vitu vizaliwe. Lazima viwepo. Amina pendwa. Amen. Watu wasipoomba na ili vichipue, Mungu hata kileta watu wawili. Hivi vipa unaweza hata ukaazimwa. Unajua? Amen. Mungu anaweza kumwazima mtu kwa sababu kuna sababu inatakiwa. Akampa dozi ya kipawa fulani. Ila ikija kipawa kingine, asinene kabisa. Na nabii anasema, unaweza kunena mara 2, mara 3 na usinene tena maishani mwako. Unaweza kushikwa na upako, toa unabii. Mara 2, mara 3 na isitoke tena. Kwa sababu uliazimwa. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Mungu alimwambia ndugu Branham fanya kazi ya uinjilisti. Anasema lakini mimi sikuwa mwinjilisti. Lakini aliniambia niifanye. Kwa sababu haja ilikuwa kuwepo. Amina pendwa. Kwa hiyo usimwambie mtu bwana wewe sio mchungaji, wewe ni mwinjilisti. Anaweza akawa mwinjilisti na akawa mchungaji. Inawezekana. Amina. Amina pendwa. Inawezekana. Mpaka wakati Mungu akiona huyu sasa muda wake umeisha atumike kwenye huduma fulani, Mungu atainua huduma nyingine. Amen. Amen pendwa. Na basema nilichunga lakini sikuwa mchungaji. Nilifanya uinjilisti lakini sikuwa mwinjilisti. Amen pendwa. Amen. Na nikwambie huduma kweli kweli ya mtu ni ile anayomalizia. Sio lazima pale anakoanzia. Unaweza kuanzia popote tu. Amen pendwa. Na uwezi kuweka utaratibu vitu ambavyo hujaviona vimetokea. Unasema jamani wenye vipawa mnatakiwa tuje, kumbe hakuna hata mmoja mwenye kipawa. Sasa unawezaje kuweka utaratibu vitu ambavyo havipo? Ila vikisha tokea vikaanza kuvuruga vuruga, unaviweka kwenye taratibu. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Na wakati mwingine hata kama vimekosea utaratibu uende taratibu. Sema hamna, nabii anasema moja mbili, mbona ndugu Branham alikuwa wakati mwingine anahubiri, mtu anatoa unabii, nabii ananyamaza. Ana anasema ni uchanga, anasubiri. Amina pendwa, lakini baadaye anahubiri anawaambia vipawa inatakiwa hivi, lakini hasubiri siku ile ile ambayo kipawa mtu alinena. Siku nyingine anakuja anasema anaweka utaratibu. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Mtoto wako hawezi kutembea mara 2 mara 3 kadondoka, na wewe jitahidi unadondoka dondoka. Sio tembee hivi. Ni kwa sababu wewe una imani, usifikiri ni vyepesi. Amen. Sio rahisi. Amen. Wewe unaweza kutembea tu hivi. Hata ukienda na mguu mmoja unaenda. Vijijini wakati unaendesha baisikeli, kicho kwa kinanivutia. Mtu wa kwanza anaweza kaendesha baisikeli, akashika kwa mkono. Lakini kuna wengine hata mikono miwili hata wakishika hawezi kuiendesha. Sasa wewe huwezi kuanza, unasema na mimi naanza na mmoja. Utapigwa ngwara ambaye hajawahi kuonekana. Amina pendwa. Amen. Haiwezekani. Wewe utabidi utumia mikono miwili. Mikono yote miwili. Lakini wengine kisha kuwa mzoefu, hata anaweza kaiachia. Anajua namna kuibalance kwa miguu tu ina. Sasa wewe unajifunza, sema na mimi ngoje, utapigwa ngwara hajawahi kuonekana. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amina. Haleluya pendwa. Amen. Sasa haiwezekani wewe kwa sababu unaweza kaiendesha bila kushika, unaambia unatakiwa uendeshe bila kushika. Hapana, utamuua. Utamuua. Amina pendwa. Amen. Na nikwambie ni kipawa cha wachungaji tu ndio kinaweza kubalance mambo. Amen.
Akija mwingine anasema, "Hawa ni wazembe. Unawezaje kuomba nusu saa tu? Ni uzembe tu." Lakini mwingine anasema, "Hapana, sio uzembe. Wanakuwa, they are growing." Wanakuwa. Amina pendwa, wanakuwa. Amina pendwa. Amen. Ambaye hajapata uzoefu kwa nusu saa hiyo hiyo, Mungu atamtendea mambo makubwa. Mungu atamjibu. Amen. Lakini kama wewe Mungu ameshakukuza, omba vile ulivyokuzwa. Maana mwenye talanta 5 afanye biashara talanta 5 alete 5 mpya. Amen. Unasikia mpendwa? Ukijua wewe unaweza safa marefu, amina pendwa. Ukiwa na talanta 5, tuletee 5 nyingine. Ziwe 10. Na kama una moja, usiseme jamani mimi kwa kweli ile kanisa naona siwezi tu. Mimi naona tu basi afadhali tu nikae hivi haiwezekani. Ah! Tuletee moja. Mungu anathamini hiyo. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Kama kipako na ufanye kile Mungu alichokuwekea kwa kuridhika. Sio kwa mashindano. Asa wameimba. Wameimba vile na mimi kesho naleta style nyingine. Haiwezekani na mimi. Kama wameimba namna ile kwa hatua moja moja hivi wanaimba, mimi naenda tatu. usifanye mashindano. Amina pendwa. Fanya ulivyo. Amina pendwa. Hata kama ukisimama bila kutikisa mguu, Mungu anakubali. Mungu anaipokea. Haleluya. Amina. Haleluya pendwa. Amina. Amen. Na mwingine akiweka step akiweza, usiseme hizo ni za madhehebu. Ah? Kama wewe imekushinda, usimlaumu ambaye ameweza kuipiga. Haleluya pendwa. Amen. Mungu na ashukuriwe. Amina. Kila mtu nafanye namna aliyojaliwa kutenda. Amen. Mimi nilipokuwa kwenye madhehebu nilikuwa naimba. Sasa mimi step zilinishinda. Zilinishinda. Sasa wakanificha. Mimi walikuwa nasema mimi sauti yangu ni ya kwanza. Na sauti ya kwanza mnakaa mbele. Sasa mimi wanasema wewe kaa nyuma kwenye watu wa bezi utatuharibia. Amina pendwa. Amen. Maana wakienda mbili mimi nakuja kugongana na watu wananipiga. Nimeshagongwa. Nilipokuja kwenye ujumbe nikaona, nikasema afadhali huku sijaona step. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Lakini kama naweza haina. Amina pendwa. Ya Bwana. Nakumbuka nabii alizungumzia mtu mmoja, mmoja alikuwa anaimba na niimba na imba na zunguka anafanya anaimba yuko vitu vya namna hiyo. Hivyo hivyo. Anasema Mungu alikuja, sijui alimbeba aje akamweka ndani pale kwenye yule bicha alipokuwa anacheza. Akajikuta na yeye yuko anazunguka. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Kwa sababu Mungu anajua namna ya kukufundisha. Amina pendwa. Mungu nashukuru pendwa. Nisomee ndugu. Naenda kumaliza wapendwa. Yakobo 5 mstari wa 7. Wa 7. Na wa 8. Wa 8. Wa 7 na wa 8. Kwa hiyo ndugu zangu vumilieni hadi kuja kwake Bwana. Amen. Angalieni jinsi mkulima angojavyo ardhi toe mavuno yake yaliyo ya thamani na jinsi anavyovumilia kwa ajili ya kupata mvua za kwanza na za mwisho. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Mkulima yeyote, amina pendwa, amen, kabla ya mavuno lazima apate, avumilie, apate mvua zote, za vuli na za masiku, za mwanzo na za mwisho, ndio anaweza kuvuna, ndio anaweza kuivisha. Amina pendwa. Amen. Na Mungu ili avivishe lazima nyeshe mvua za vuli na za masika. Amen. Za masika ni za kuvunia. Amen. Mnaamini tuko kwenye wakati wa mavuno? Amen. Mnaamini tuko kwenye wakati wa mavuno? Amen. Haleluya pendwa. Amen. Na wakati wa mavuno lazima mvua inyeshe. Amen. Amen wapendwa. Amen. 8. 8. Ninyi nanyi vumilieni. Nanyi vumilieni. Tena simameni imara. Simameni imara. Kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia. Kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amen pendwa. Mvua lazima zinyeshe. Haleluya pendwa. Amen. Na kama imani yako imekua,
waweza kusema hata leo Bwana na ininyeshe. Maana nikwambia hata hivyo mvua hainyeshagi siku moja. It must keep raining. Lazima endelee kunyesha. Even the former the latter rain. Hata mvua ya masika. Does not rain on one day. Hainyeshi tu siku moja. It rains for a certain short time. Inanyesha katika kipindi fulani kifupi. But it can rain several times. Lakini inaweza ikanyesha kwa mara kadhaa. Within a short period of time. Ndani ya kipindi kifupi. Listen. Sikiliza. You can be filled with the Holy Spirit. Continuously. Wakuendelea. Several times. Mara kadhaa. But you can only be born once. Lakini unaweza kuzaliwa tu mara moja. Hallelujah pendwa. Amen. You are born once. Unazaliwa mara moja. But you can be filled with the Holy Spirit. Ili uweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Continuously. Kwa kuendelea. And the first event of the Holy Spirit. Na jambo la kwanza, tukio la kwanza la Roho Mtakatifu. Is what we call the new birth. Ndio hicho tunachokiita uzao mpya. When a human being is born. Wakati mwanadamu anazaliwa. There must be a spirit. Lazima kuwe na roho. To come in him ili muingie, for him to say is a born alive, ili tuseme alizaliwa yuko hai, and you to be born by God, ili na wewe uzaliwe na Mungu, you must receive his spirit in you, lazima upokee roho yake ndani yako. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Hallelujah pendwa. Amina. There is no doctrine. Ndipo hakuna fundisho. That is supported by the message of the hour. Ambalo linaungwa mkono na ujumbe wa wakati. That when you are get baptized in water. Kwamba unapobatizwa kwenye maji. You are born again. Umezaliwa mara ya pili. There is no such. Hakuna fundisho kama hili. That can support you. Ambalo linaweza kuunga mkono. Did you receive the Holy Spirit? Yeah, ulipokea Roho Mtakatifu. Since you believed. Tangu ulipoamini. It can take time. Inaweza kuchukua wakati. Hallelujah pendwa. Amen. But as we heard, lakini kama tulivyosikia, if you have thoroughly repented, kama umetubu kinaganaga, there is an opportunity. Kunayo fursa. God can give you the Holy Spirit. Mungu anaweza kukupa Roho Mtakatifu. When you get baptized. Wakati unabatizwa. But it does not happen that way to everyone. Lakini haitokei hivyo kwa kila mmoja. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Hatukatai kwamba huwezi kupokea Roho Mtakatifu unapobatizwa. Inawezekana. Amina pendwa. Amen. Lakini hatusemi kila unapobatizwa kwenye maji umebatizwa na umepokea Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine tukisema hivyo ni sawa tunasema kile aliyebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo anaenda mbinguni. Kwa sio kweli. Yes. Nikwambie kuna watu wako kwenye ujumbe wana mambo ya hovyo. Amen. Amina pendwa. Amen. Why? Kwa nini? You can be closer to the cross. Unaweza ukawa karibu na msalaba. But you are away from the blood. Lakini uko mbali na damu. Amina pendwa. Amen. When Jesus was crucified. Wakati Yesu aliposulubishwa. There were many people who went there near the cross. Kulikuwa na watu wengi tu waliokuwa karibu na msalaba. Maybe even Pilate went there near the cross. Hata Pilato alisogea karibu na msalaba. Even the Sadducees and the Pharisees. Hata Masadukayo na Mafarisayo. They went there near the cross. Walienda pale karibu na msalaba. But there were people who were near the cross. Lakini kulikuwa kuna watu walikuwa karibu na msalaba. Who were saying? Ambao walisema. Yeah, you said you are a king. Ah, sasa wao walisema ni mfalme. Which kind of a king you are? Wewe ni mfalme wa aina gani? But they were near to the cross. Lakini walikuwa karibu na msalaba. They could even touch the cross. Hata kugusa ule msalaba. But they are away from the blood. Lakini walikuwa mbali na damu. Hallelujah pendwa. Amen. You can be in the message. Unaweza kukaa kwenye ujumbe. But you are away from the blood. Lakini uko mbali na damu. And you can be in the message. Unaweza kukaa kwenye ujumbe. And the stereo against the message. Na pia ukawa kinyume na ujumbe. Amen pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. You can be the message. Unaweza kuwa kwenye ujumbe. And you are against in the message. But you are in the message. Lakini uko ndani ya ujumbe. Hallelujah pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Lakini tumeitwa tuamini. Tumeitwa tupokee Roho Mtakatifu. Tupokee mvua za vuli na masika, tujiandae kwa ajili ya kufunguliwa. Mungu nashukuriwe. Amen. Mungu napewe sifa. Amina. Hebu sasa nisome kwa nabii. Kuna wakati nasahau sasa. Nisije nikasahau. Amina wapendwa. Hebu nisome kidogo hapa. Amina wapendwa.
Sikiliza. Amina wapendwa. Mungu na shukuriwe. Amen. Hata kama utasahau mengi, lakini unaona mikutano hii imekuwa ni Mungu anasisitiza mambo ya Roho Mtakatifu. Amen. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Amen. Na hicho ndio kiini cha ujumbe huu wakati. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu tutakupoteza. Si maandiko yanasema jamani, ni jambo baya sana mtu akianguka akiwa mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo maana yake mtu yuko mikononi mwa Mungu lakini anaanguka. Namna gani? Mungu amekwambia hii ndio njia ya kweli. Hivi kama unaenda ukafika pale kwenye lami pale kabla hujafika Simbo unakuja huku Kaseke. Alafu mtakwambia njia ya Kaseke ni hii. Na wewe unasema, "Ah, kumbe hii ndio ya Kaseke. Mungu nashukuriwe, hii ndio ya Kaseke." Alafu umetulia. Na unaenda Kaseke. Utafika? Uwezi kufika, amina pendwa. Amen. You have to walk. Lazima utembee. Naenda Kaseke, unatembea, amina pendwa. Inaweza kachukua muda fulani kabla hujafika Kaseke. Lakini kwa sababu njia ni kweli, hii na utembea, utafika Kaseke. Amen. Amina. Nabii anafananisha imani kama mtu ambaye ana haja ya kupata mkate, hana hela. Sina mkate, na jamaa anakuja anampa noti ya 10,000, anasema nini, mbona unalia? Mkate. Haya, chukua 10,000. Anaenda kula, jamani, mimi ni mkate, sijasema hela. Una matatizo. Take that money. Chukua ile pesa. Walk a short distance going to the shop. Tembea kwa mwendo mfupi kuelekea dukani. Then buy. Ndipo nunua mkate. Because that money, kwa pesa ile, is a purchasing power. Ile ni nguvu ya uwezo wa kununua. So faith, kwa imani, is like that money. Ni kama ile pesa. I don't have the Holy Spirit. Sina Roho Mtakatifu. But I believe. Lakini ninaamini. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Is for me. Ni kwa ajili yangu. I believe it is my promise. Ninaamini. I am walking toward the Holy Spirit. Ninapoelekea kumuelekea Roho Mtakatifu. I am going there. Ninaenda pale. Because I have a purchasing power. Kwa sababu nina nguvu ya kununua. Which is the faith. Ambayo ni imani. Amina pendwa. Amen. Inawezekana ukachukua muda fulani kwa sababu amina pendwa. Unaenatembea na mbeso ndio maana. Kwa ukija pata imani unaamini ikafunuka ndani yako, ni sawa na kwamba umeshapata. Amen. Utaanza kufurahia. Jamani, mikate imejaa. Sasa umeipata? Nimeijaa. Iko wapi? Noti ya 10,000. Amen. Amina wapendwa. Hebu nisome tu sasa hapa ili tuende kumalizia. Amina wapendwa. Mungu nashukuriwe. Amen. Mungu napewe sifa. Amen. Katika ujumbe, the spoken word is the original seed. Neno lilonenwa ndo mbegu ya asili. Hii ni ule sehemu ya pili. Ni ujumbe ni mrefu na jumbe mbili ndani ya ujumbe moja. Kwa hiyo ule wa pili. Amina wapendwa. Nataka nisome paragrafu ya 336. Mungu napewe sifa. Amen. Naomba nisome kidogo. Amina wapendwa. Kukua is automatic. Ni moja kwa moja. If you have been born. Kama umezaliwa. Hakuna mtu anayesema sema jamani, leo nilikuwa nimelala, wakati nimelala nikasikia kitu kuchu. Nilipoamka nikakuta mkono umekuwa mrefu na kichwa kimekuwa. Hapana, it is an ongoing process. Ni jambo linaloendelea. Hata wakati mwingine wewe unayekuwa unaweza usijitambue. Amina pendwa. Amen. Lakini kitakachothibitika kwamba ameshakuwa baba yako anaanza, "I say, hebu nenda maarifa kanichukulie mkate." Ulikuwa unaenda unatumia nusu saa. Sasa umetumia dakika 15. Imekuaje? Sasa nimekimbia. Anza, kumbe amekuwa, eh? Amina pendwa. Amen. Kumbe amekuwa. Amen. Ameanza kuelewa mambo kwa ufasaha zaidi. Kwa sababu amekuwa. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Ndio maana Mungu anaruhusu mambo fulani ndani ya maisha yako yatokee ili uonyeshe ule ukuaji wako umefikia wapi. Maana Biblia inasema faith is unconscious. Imani ni dhahiri. Yani ni kitu ambacho huwezi kukitambua mpaka Mungu afanye mazingira ya wewe kukufanya utambue. Amina pendwa. Amen. Mtoto anauma, mchungaji,
mtoto anaumwa. Sasa mchungaji, kwani huwezi kuomba kweli? Wewe huamini kama Mungu wa mchungaji ndio Mungu wako? Ishara hizi zafuatana waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Haikusema ishara hizi zafuatana wachungaji. Kwa jina langu watatoa pepo. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Wakina nani? Waaminio. Amen. Sasa kama mtoto akiumwa ni mchungaji, akiumwa ni mchungaji, babu akiumwa ni mchungaji, bibi akiugua mchungaji, huyu mchungaji atafanya mambo mangapi? Amina pendwa. Mungu anasikia maombi. Kama Mungu anaona kweli itahitaji karama fulani, Mungu atatengeneza mazingira. Amina pendwa. Amen. Lakini wewe umeomba na wewe. Hey, mchungaji, kuna kitu kinapiga kelele chini ya kitanda. Hii sasa unataka mchungaji aje chini ya kitanda kikemee huko huko ndani. Huwezi kukikemea wewe. Labda sijui mimi kama naweza kuwa mchungaji. Mimi naweza kuwa mkali. Wewe unja kikemea tu. Kitakurukia kichwani. Alafu tutakemea wakati kimefika kichwani. Amina pendwa. Exercise your faith. Fanyia mazoezi imani yako. Mungu anakusikia kama anavyomsikiliza mchungaji. Amina pendwa. Kama inatatanisha basi hapo sawa. Amina pendwa. Ukiwa wa Kristo wakuwe, yani wewe wamekuwa. Unakuja hapa jamani. Mtoto wangu alikuwa ameshikwa na kifafa. Nimekemea. Saa hizi ni mzima katika jina la Bwana. Amen. Mungu anapenda kukukuza imani yako. Na anaikuza imani yako anapoipitisha kwenye kitu fulani. Amen. Sasa kija mchungaji akaomba, sawa, haina ubaya. Lakini utakuwa na imani juu ya mchungaji. Siku simu yake ambapo haitapatikana. Sasa wachungaji gani hawa wanazima simu? Wachungaji gani hawa wanazima simu? Hawake. Haya, imezima kwa sababu chaji ilisha, umeme umekatika nyumbani. Amina pendwa. Mungu anasikiliza Bwana wapendwa. Amina pendwa. Mungu anajibu kila ndugu na kila dada. Amen. Muite yeye jukwani. Amina. Muite aje jukwani anatenda. Amina pendwa. Amen. Hebu naenda kumalizia. Amina pendwa. Alafu tutafanya maombi mafupi na mimi nishike njia. Amina wapendwa. Mungu nashukuriwa wapendwa. Paragrafu ya 336. Sikiliza. Nabii anasema, but the head, lakini kichwa, said this, na kinasema hivi. You want to put the scripture down, napaswa kuweka maandiko chini. I will give it to you, nitawapatia. John 14:12, Yohana 14:12, the works that I do shall you do also, kazi nizitendazo mtazitenda nanyi pia. That is his body, huo ni mwili wake. That is his body, huo ni mwili wake. Not only to brother Branham, sio tu kwa ndugu Branham, kwa sababu kama ndugu Branham ndo alikuwa na Mungu tu, basi sisi tumebaki hatuna. Branham hayupo. Amina apendwa. God is alive. Mungu yuko hai. See now. Unaona sasa? Why I have been so zealous of the kind of seed that I planted for the body? Kwa nini nilikuwa na wivu kwa aina ya mbegu niliyopanda katika mwili? The rain is going to fall pretty soon now. Mvua inaenda kunyesha muda sio mrefu sasa. Now listen. Sasa sikiliza. If the prophet is saying the rain is going to rain. Kama nabii anasema mvua inaenda kunyesha. And this was 62. Na huu ilikuwa ni mwaka 62. And he said that rain is going to rain. Na anasema hiyo mvua inaenda kunyesha. It means the rain he is speaking about. Inasema hiyo mvua ilikuwa inasemea. It has not rained. Bado haijanyesha. Ah, ilikuwa haijanyesha wakati anazungumza. Kwa sababu alisema hii mvua inaenda kunyesha. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. But now, lakini sasa, we cannot say, hatuwezi kusema, that this rain is going to rain. Hii mvua itaweza kwenda kunyesha. No, this rain must be raining now. Inanyesha, inyeshe sasa. That rain, hiyo mvua, is supposed to fall on us. Inapaswa kutunyeshea. Amina pendwa. Amen.
The rain is going to rain pretty soon. Mvua inaweza kunyesha, inaenda kunyesha muda sio mrefu sana. Nasema I mean, ninamaanisha the real rain. Mvua halisi. Amen apendwa. Amen. Namaanisha mvua halisi inaenda kunyesha. Baka 62 nabii alikuwa hajaiona. Amen. Amina apendwa. Amen. Haleluya apendwa. Amina. Ni mvua gani hii anaizungumzia? Nitaenda taratibu. Amina apendwa. And it is got to have a seed to follow on. Na lazima kuwe na mbegu iweze kunyeshea. I hope I live to see it. Na natumai naweza kuishi nione hiyo. Amina apendwa. Amen. Mnanisikiliza apendwa. Anasema natumaini, nategemea nitaishi nione hiyo mvua. Ni mvua iliyokuwa inakuja. Wakati anahubiri hiyo mvua alikuwa bado hajaiona. Na mimi nikwambie mpaka anaondoka hiyo mvua alikuwa hajaiona. Amen. Lakini lazima itimie sasa. Amen. Kwa sababu ni mvua ya kukomazia mazao kwa ajili ya kuvunwa kwa ajili ya mnyakuo. Amen. Amina pendwa. Amen. I mean the real rain. Ninamaanisha mvua halisi. It has got to have a seed to follow on. Inapaswa iwe na mbegu ile inyeshe. I hope I live to see it. Ninatumai kuiona. Do you understand now? Je, mnaelewa sasa? Congregation says amen. Kusanyiko lasema amina. It will be. Now itakuwa. Listen. Sikiliza sasa. Listen that rain. Sikiliza it will be. Itakuwa. The living word. Mvua neno linaloishi. As it was at the beginning. Kama lilivyokuwa kule mwanzo. The spoken word of God. Neno la Mungu lilonena. Have his power. Ilikuwa na nguvu zake. For it is in him. Kwa ilikuwa ndani yake. In his own body. Ilikuwa katika mwili wake. Working in his own way. Likisubiri. It will be his spoken word. Itakuwa ni neno lilonena. As it was in the beginning. Kama lilivyokuwa mwanzo. In the beginning. Kule mwanzoni. That word. Ile neno. It is spoken. Lilinena. Let there be light. There was light. Nakawa na nuru. Let there be sun. Lebo kwena. There was the sun. Kukawa na jua. Let there be the firmament. Nakuwe na anga. There was the firmament. Let the water divide itself. Na maji yajitenge yenyewe. And the water separated itself. Na maji yakajitenga yenyewe. It was the word at the beginning. Ilikuwa neno kule mwanzo. And this real rain. Ah, sasa hii mvua halisi. At the end. It will be the spoken word again. Itakuwa ni neno tena. It that word. Na it must speak to a cancer. Lazima inenee cancer. The cancer must disappear. Na cancer itaondoka. It must speak to AIDS. Itaenea ukimwi. And AIDS must disappear. Ukimwi utaondoka. Hallelujah apendwa. Hallelujah apendwa. When? Lini. Now my friend. Sasa rafiki yangu. What the prophet says. Kwa sababu nabii alisema. I hope I will live to see it. Ninatumai kuishi kuiona. Amina apendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. This is the hour. Huu ndio wakati. For the real rain. Kwa ile mvua halisi. For the manifestation of the spoken word. Madhihirisho ya neno lilonenwa. Spoken word is the original seed. Neno lilonenwa ndio mbegu halisi. In the beginning. Katika mwanzo. He is the beginning. Yeye ni mwanzo. He is the end. Yeye ni mwisho. He is Alpha. Yeye ni Alpha. He is Omega. Yeye ni Omega. He is now in Alpha Omega. Yeye sasa ni Alpha Omega. And now he is in the Omega Bride. Yeye ni Omega bibi harusi. To do exactly the same thing. Kutenda mambo yale yale. We are the right candidate. Sisi ndio washirika sahihi. We are the right candidate. Sisi ndio washirika sahihi. Because the faith comes by hearing. Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. And you are hearing this word. Na umesikia hili neno. Amina apendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Amina apendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. Sitachukua muda mrefu, tufanye maombi. Look to the promises. Tazama ahadi that God gave this body ambayo Mungu alizipa mwili huu. Now we are coming to something. Sasa tunaliendea jambo fulani. We are coming to Mount Zion. Tunakuja katika mlima Sayuni. Now let us take what he said to this body. Sasa tuchukue kile alichokinena katika mwili huu. I mean a virgin born. Ninaamaanisha bikira aliyezaliwa. Now we see impersonation of it. Sasa we see it every day. Tunaliona kila siku. But let us come to the real body. Sasa na tuendee katika mwili halisi. See what he said about this. Unaona alichokisema kuhusu. Let us look. All right, here is what he promised. Na tuangalie hapa kile alichoahidi. Now we are coming to Mount Zion. Na sasa tunakosogelea mlima Sayuni. He said there have been three showdowns. Anasema kutakuwa na onyesho. There will be three showdowns. Kutakuwa na maonyesho matatu. He said
What happened at Mount Carmel? Anasema onyesho la kwanza lilitokea mlima Carmel. During Elijah the prophet. Katika kipindi cha nabii Elia. There was a showdown at the Mount of Transfiguration. Ana kulikuwa na onyesho katika mlima wa kugeuzwa. And another showdown. Na onyesho lingine. Will be with the bride of Jesus Christ. Itakuwa na bibi harusi wa Yesu Kristo. The prophet say it is called itakuwa. Mount Zion showdown. Manabii alisema itakuwa inaitwa mlima onyesho la mlima Sayuni. Napenda anasema it will take the bride to the rapture. Itamchukua before we go into the rapture, kabla tuenda kwenye unyakuo, there must be a showdown. Lazima kuwe na onyesho. There must be manifestation. Lazima kuwe na madhihirisho. God must show who he is. Mungu lazima ajionyeshe yeye ni nani. Where does he live? Anaishi wapi? Amina wapendwa, God must show where he lives. Mungu anataka kuonyesha anaishi wapi. He lives in the bride of Jesus. Anaishi ndani ya bibi harusi wa Yesu. Amina wapendwa. Amen. And God must show who he is in this hour. Na Mungu lazima aonyeshe yeye ni nani wakati huu. Unafurahia kusikia kwamba Mungu atatumia wewe kuonyesha yeye ni nani? Amen. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Unaamini hii ni kweli? Amen. Amina wapendwa. Amen. Hatunyakuliwi kiholela kimya kimya. Wana wa Israeli hawakwenda nchi ya ahadi kwenye kutoka ya kwanza kimya kimya. There were things that were done. Kulikuwa na mambo ambayo yalitokea. Mungu alitenda mambo makubwa. Amina wapendwa. Amen. Paka wasema ninyi ondokeni hapa. Hatuwatake hapa. Ondokeni hapa. Amina wapendwa. Na Mungu lazima aonyeshe showdown tena. Paka ulimwengu useme hatuwatake hapa. Ondokeni. Hatutaki hata msali. Nasema ni sawa ondokeni, nasema ni kwa sababu mahali fulani pameandaliwa kwa ajili ya sisi kwenda kusali. Amen. Amen. Amina wapendwa. Amina. Mungu na apewe sifa. Amen. Mungu na apewe sifa. Amen. Amina wapendwa. Amina. Katika ujumbe the sign of his coming. Ishara ya kuja kwake. Hii ni mwaka wa 62. Hebu sikiliza 62. Naenda kumaliza mpendwa. 62 mwezi wa 4. Tarehe 7. Sign of his coming. Soma paragrafu ya 114. Hebu sikiliza. 114 na 115. Ishara ya kuja kwake. 62:04 mwezi wa 7 paragrafu ya 114. Tanza sura 114 pale chini, 114b ni chini tu. Chini pale. Now look. Sasa tazama. Then he said. Ndipo akasema. And she laughed. Na akacheka. He said, why did Sarah laugh? Na akasema, kwa nini Sarah amecheka? Wewe tuangalie hili. Ni sawa? 07:04:62. There is the sign to the church. Kuna ishara katika kanisa. The called out church. Wa kanisa lililotoke. A man, a human flesh eating belly chops, corn bread, and drinking milk. Mwanadamu ambaye alikuwa anakula na kunywa maziwa na kula. Yesu alivyokuja kwa Ibrahim alikunywa maziwa, alikula chakula, alifanya. He was a human being. Alikuwa ni mwanadamu. Alikuja kama mwanadamu. Did he do it? Yeah, alitenda hiyo. Was it God? Alikuwa ni Mungu. See if it is not. Kama sio yeye. Look in your Bible. Tazama katika Biblia yako. See if it don't show Elohim. Na angalia kama haionyeshi Elohim. Elohim the self existing one. Elohim yeye aishi katika watu. Elohim in a human flesh. Elohim akiwa katika umbile. What is the sign of Elohim back in the bride? Nini ishara ya Elohim kwa bibi harusi? Human flesh again in the last days. Katika mwili wake atakuja katika mwili wa kibinadamu tena. Amina wapendwa. Amen. Hilo limetokea. Amina wapendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Ini brother Branham, ndio maana watu wanabishana. Oh, wengine wanapitiliza wanasema ndio Branham alikuwa ni Mungu. No, he was not God to be worshiped. Yeah, kwa Mungu wa kuabudiwa. But his ministry. Lakini huduma yake. It has the ministry of Jesus Christ. Ilikuwa na huduma ya Yesu Kristo.
It is the ministry of the Son of Man. Ilikuwa na huduma ya yule mwana wa Adamu. And why did God come in flesh? Na kwa nini Mungu alikuja katika mwili? At the beginning he came in the flesh. Kule mwanzoni alikuja katika mwili. Because there were people needed to be changed their body to receive the promise. Kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanahitaji kubadilishwa miili yao kwa ahadi. So if God is going to ever change the bodies of the people, kwa hiyo kama Mungu anahitaji kubadilisha miili ya watu, he must step himself in flesh. Lazima asimame yeye mwenyewe katika mwili. He don't send just a preacher. Hamtumi tu mhuduma. He must come in flesh. Lazima aje katika mwili. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Mungu akionekana ndani ya mwili. Amina wapendwa. Kuna watu lazima wabadilike miili yao. Kiswahili kinachoeleweka lazima aende na watu. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. When he came that way in the first time. Alipokuja kwa njia hiyo wakati wa kwanza. Abraham was changed. Abraham alibadilika. Sarah was changed. Sara alibadilishwa. Because they saw God in flesh. Kwa sababu alimuona Mungu katika mwili. When he came the second time. Alipokuja wakati wa pili. Amina pendwa. Amen. There was resurrection. Kulikuwa na unyakuo, kufufuo. All the saints of the Old Testament. Wale watakatifu wote wa Agano la Kale. They rose from the dead. Walifufuka kutoka kwa wafu. Now I want to show how this time it is much greater than that time. Sasa nataka niwaonyeshe wakati huu ni mkuu kuliko wakati ule. Why? Kwa nini? In the first time, kwa wakati wa kwanza, two people changed their bodies. Watu wawili walibadilishwa miili yao. But they were changed, lakini walibadilishwa earthly body kutoka katika miili ya kidunia into earthly body. Baka miili ya kidunia. But from being old, lakini kutoka kuwa wazee into young, mpaka vijana. But it was the same body, lakini ni mwili ule ule. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Sara na Ibrahimu walibadilika mwili, lakini walibadilisha ni mwili ule ule. Amina pendwa. Ndio uliotoka kwenye uzee ukawa kwenye ujana. Amina pendwa. Amen. Mnanisikiliza wapendwa? Awamu hii sio miili tu ya wazee kubadilika kuwa vijana katika miili hii. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Ni miili badilike kwenda ujana 18, 19, around 20 hapa, lakini kwenye miili iliyotukuka. Amen. Ibrahimu hakubadilika kwenda kwenye mwili uliotukuka. Alitoka mwili wa kawaida ukabadilika kuwa mwili wa kawaida. Amina pendwa. Lakini badiliko la leo, amina pendwa, sio kutoka mwili wa kawaida kwenda wa kawaida. Ni kutoka huu kwenda uliotukuka. Amen. Kwa hiyo sasa ina nguvu zaidi. Amina wapendwa. Amen. Ilipotokea mara ya pili, amina wapendwa, they rose from the dead. Walifufuka kutoka kwa wafu. There were many. Walikuwa wengi. But there were those in Israel. Lakini walikuwa ni pale Israeli. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Amen. This time, wakati huu, is not one in Israel. Haitakuwa tu kwa Israeli. Itakuwa Tanzania, itakuwa Asia, itakuwa Malawi, itakuwa America, itakuwa Ulaya, itakuwa Urusi, itakuwa wapi? Amina wapendwa. Amen. Kwa hiyo sasa ina nguvu zaidi. Lakini sio hivyo. Ina kundi la walio lala, watainuka. Ina kundi la walio hai, watabadilika. Amina wapendwa. Amen. Lakini alipofufuka, ilikuwa ni kundi moja tu la walio lala. Amina wapendwa. Amen. Amina wapendwa. Amen. Tena aliwatoa chini, hakuwatoa juu. Aliwatoa chini. Watakatifu wa Agano la Kale kila tunaenda chini tu huko. Ila Mungu anatenga weka huku, huku. Lakini chini na sio mbali sana. Kama una jembe la kutosha unaweza kuchimba nione kama unaweza kufika. Sina uhakika. Amina pendwa. Lakini sio mbali sana. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Awamu hii. Amina pendwa. Inawafufua akitokea juu. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amina. Mungu nashukuriwe. Amina. Lakini awamu hii pia sio tu walio lala. Lakini kuna walio hai. Halafu dunia nzima. Amina pendwa. Ndio maana inaitwa ni ufufuo wa kwanza, ni ufufue kabambe. Amina pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. In Zechariah 14:7. Katika Zakaria 14:7. Paragraph 115. It said. Inasema. There will be a day that cannot be called day nor night. Kutakuwa na siku ambayo haitaitwa usiku wala mchana. It is a dismal rain a day. Itakuwa ni siku ya utusitusi.
Like we have had today, this more rain. Kama tumekuwa nayo leo siku ya tusitusi. But in the evening time, lakini wakati wa jioni, shall be light. Kutakuwa na nuru. Now, as I have often said, sasa kama mara zote nilivyokuwa nikisema, civilization came from the east going west. Ustaarabu unatoka mashariki unaenda magharibi. Amina wapendwa. Amen. Ustaarabu umetoka mashariki unaenda magharibi. Na sasa ni jioni, ustaarabu lazima uwe magharibi. Hallelujah, pendwa. Amen. Hallelujah, pendwa. Amen. That's why the prophet, ndio maana nabii, has to come from the west. Lazima atoke magharibi. He was not coming from Europe. Atoke Ulaya. Amina wapendwa. Amen. Hawezi kutokea Ulaya. Ni wakati wa jioni. Ustaarabu unasafiri kutoka magharibi, mashariki kwenda magharibi. Leo ni jioni. Amina wapendwa. Amen. Na ili Mungu kufanya watu isiwasumbue. Wakati Mungu anamletea Branham kitu fulani. Amina wapendwa. Amen. Kwanza huu ni ujumbe wa saa. Alimwambia toka Jeffersonville, nenda Tucson Arizona. Ahame, kwa sababu Tucson Arizona ni magharibi. Kama ingekuwa ni hapa Tanzania nasema toka Dar es Salaam nenda Kigoma. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Kuna jambo natakiwa litoke magharibi ili na wale wanaoishi Marekani wasitilie shaka nikisema magharibi. Amina pendwa. Amen. A message from the west. Ujumbe kutoka magharibi. A message from the west. Ujumbe kutoka magharibi. The seven seals. Mihuri saba. The revelation of the seven seals. Ufunuo mihuri saba. The coming of the angels. Kuja kwa wale malaika. They came when Brother Branham was on the west. Walikuja wakati ndugu Branham alipokuwa magharibi. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. It has been a day of organization. Itakuwa ni siku ya madhehebu. Itakuwa ni siku za madhehebu. Itakuwa ni siku ya madhehebu. We have had enough light to build churches. Tumeshakuwa na nuru ya kutosha kujenga makanisa. Schools, hospitals, na shule, hospitali, seminari na kila kitu. Because they had a little light. Kwa sababu wamekuwa na nuru ndogo. Unaona nabii anavyozungumzia. Walikuwa na nuru ndogo ndio maana wamejenga hospitali, wamejenga mashule. They had a little light. Wamekuwa na nuru ndogo. Nuru ikiwa kubwa watu na bitu wafuate hospitali tuwaombee wapone. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Accepted Christ and put on name on the books and so forth like that. Wakimkubali Kristo na kuwekwa majina yao. But he said in the evening time. Lakini akasema katika it shall be light. Kutakuwa na nuru. What is that light? Hiyo nuru ni ipi? Gospel light. Nuru ya injili. What is that do? Itatenda nini? Holy Spirit. Roho Mtakatifu. What does it do? Atatenda nini? Ripen the crop. Akikomaza mazao. In that last days, katika siku hizo za mwisho, the Holy Spirit, Roho Mtakatifu, will pour out in time. Atajimwaga kwa wakati. Atajimwaga katika wakati in the last days. Katika siku za mwisho. To bring kuleta the latter rain. Mvua ya masika. The real rain. Mvua halisi. So a real rain. Kwa mvua halisi is a latter rain. Ni mvua ya masika. A former rain. Mvua ya vuli. Brother Branham does not term it as a real rain. Ndugu Branham hakuisema mvua ya vuli. Mvua ya ndugu Branham mwakuisema kama ni mvua halisi. He said the latter rain. Anasema mvua ya masika. The real rain. Mvua halisi. But first. Lakini kwanza. How you going to have a rain? Unaendaje kuwa na mvua? When we are still planting denominational seeds. Wakati bado tunapanda mbegu ya kimadhehebu. Bringing forth more unbelief all the time. Ikileta bado matokeo ya kutokuamini kila wakati. Why don't you plant the gospel seed? Kwa nini upandi mbegu ya injili? Kwa nini upandi mbegu ya injili? Bring forth the power of God. Ambayo ikileta matunda ya nguvu za Mungu. In the resurrection. Katika ufufuo. There is the last day signs. Kutakuwa na ishara ya siku ya mwisho. This is his promise, friends. Hizi ni ahadi zake marafiki. Hii ni ahadi yake marafiki. This is his promise. Hii ni ahadi yake marafiki. In the latter day. Katika before the rapture. Kabla there must be the latter rain. Kutakuwa na lazima kuwe na mvua masika. The real rain. Mvua halisi. This is his promise. Hii ni ahadi yake. This is his promise. Hii ni ahadi yake. I wish you could say God give me that. Ninafikiri labda unaweza kusema Mungu nipatie hiyo. Give me that. Nipatie hiyo. Amina wapendwa. Hallelujah wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Ni saa ngapi hapa ndugu niangalize? Saa 7:05. It's the time we should finish. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. Mungu na apewe sifa. Amen. Amina wapendwa. Amen. Let me read something nisome kitu fulani. Amina wapendwa. Nabii anasema katika
nyakati saba za kanisa. Inaitwa ile marudio ya kanisa, resume of the ages. Yale marudio ya kanisa. Ya nyakati saba za kanisa. Nyakati. Kwenye kitabu cha nyakati saba ni sura ya kumi. Ni paragraph, page ya mwisho kabisa, zile mbili za mwisho, 379. Nabii anasema hivi. Sitasoma kote yote. Anasema, thus say the Lord. Hivi asema Bwana. For that is what Joel 2:23-26 say. Hichi ndicho ambacho Yoeli 2:23 ilisema. Isoma kama tulivyo isoma. Amina wapendwa, tarejeshea zile siku zilizoliwa na nzige, parale na kadhalika. Amina wapendwa, na anaende. Now, sasa, it says God is going to restore. Inasema Mungu ataenda kurejesha. The Lutheran age did not restore the church. Wakati wa Lutherani haikurejesha kanisa. It the Pentecostal age did not the Wesley Wakati wa Wesley hakurejesha. The Pentecostal age did not restore. Wakati wa Pentecost hakurejesha. But God has to restore, for he cannot deny his word. Lakini Mungu anapaswa kurejesha, haezi kukana neno lake. This is not the resurrection of the church. Huu sio ufufuo wa kanisa. It is the resurrection. Ni ufufuo. Amina wapendwa. Amen. No, it is not the resurrection. Sio ufufuo. It is the restoration. Ni marejesho. To restore. Kurejesha. Ni kurudisha kitu ambacho kilikuwepo, kikapotea, kikaenda mahali ambapo sio pake. Amina pendwa. Amen. Sasa unakirejesha. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amen. Kanisa hilo lilikuwepo mwanzoni. Sasa Mungu anarejesha hilo kanisa. Anarejesha namna gani? There must be a rain. Lazima kuwe na mvua. God will restore the church right back, will take the church right back to Pentecost at the beginning. Mungu atachukua kanisa pale pale mwanzoni mwa Pentecoste. Now note see in verse 25. Sasa tazama katika mstari wa 25. Why we need restoration. Ni kwa nini tunahitaji kurejeshwa? The locust, the cankerworm, the caterpillar, the palmworm have eaten all. Tunutu, parare, madumadu na nzige wamekula yote. But the root and the small beetle of the stem. Lakini mzizi na sehemu ndogo ya shina. Now we are told that. Sasa tunaambiwa. All these insects are all one. Hawa wadudu wote ni mmoja. And the same in different stages. Lakini wakiwa tu katika hatua tofauti tofauti. That is right. Hiyo ni sawa. They are antichrist spirit manifested to organization or denomination. Ilikuwa ya mpinga Kristo ikidhihirishwa katika madhehebu. And the false doctrine. Na mafundisho ya uongo. Through the age. Katika wakati. And those poor little tool and the stock root. Na hiyo mizizi. Mizizi midogo and na shina dogo. Is going to be restored. Inaenda kurejeshwa. Amina wapendwa. Amen. This is God who is saying is going to restore. Huyu ni Mungu anayesema anaenda kurejesha. God is not going to plant a new church. Mungu haezi kwenda kupanda kanisa jipya. It is going to bring his original planting back to the original seed. Anaenda kuleta mmea wa asili katika mbegu ya asili. He is doing it as stated in verse 23. Amefanya hivyo katika mstari wa 23. By teaching. Kwa kufundisha. Former rain. Kwa mvua ya vuli. Next will come the harvest rain. Ndipo itakapokuja mvua ya kuvunia. The rapturing faith. The imani ya unyakuo. Amina pendwa. Amen. The latter rain. Mvua ya masika. Is the rapturing faith. Ni mvua ya unyakuo. Si kila mmoja hapa naamini anaenda kunyakuliwa. Amen. Amina pendwa. Amen. Si naamini anaenda kunyakuliwa. Amina pendwa. Amen. But before the rapture, lakini kabla unyakuo, there must be a harvest rain. Lazima kuwe na mvua ya kuvunia. So the former rain, kwa hiyo mvua ya vuli, is a planting rain. Ni mvua ya kupandia. Is a growing rain. Ni mvua ya kukuzia. But the latter rain, lakini mvua ya masika, is a harvest rain. Ni mvua ya kuvunia. And we are ready for the harvest. Na tuko tayari kwa kuvuna. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. Amen. Mnaamini hiyo wapendwa? Amen. Mnaamini Amen. Amina wapendwa. Amina. Mnaamini hilo? Amen. Mnalipokea? Amina wapendwa. Amen. Mvua zinakwenda kunyesha. Amina wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Mungu napewe sifa. Amen. Amina wapendwa. Amina. Naweza nisisome yote, lakini kwenye page ya 377
Kiingereza nyakati saba za kanisa. The harvest rain. Mvua ya kuvunia. Is the latter rain. Ni mvua. Can you only come? Na inaweza kuja tu. After the former rain. Baada ya mvua ya vuli. After the former rain. Baada ya mvua ya vuli. Then we can receive the harvest rain. Tunaweza kupokea mvua ya kuvunia. Which is the spring or a teaching rain? Ambayo ni mvua ya kufundishia. It could not come. Haiwezi kuja before the prophet messenger who was to be sent. Kabla ya mjumbe wa Mungu hajatuma. Hiyo mvua ya masika haiwezi kuja mpaka ujumbe ule wa mjumbe uwafikie wewe na mimi. Amen. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Maandiko yanasema mwenye kitu atapata kitu. Kitu. Mwenye mvua za vuli atapata mvua za masika. Za masika. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Katika ujumbe wa hii himu, sikieni yeye. Paragrafu ya 50 mpaka 52. Msikieni yeye. Sina, no no, hii tuiache. Hebu nisome hapa kabla sijafunga. Amina wapendwa. Muda umeenda. Dodoma ni mbali. Amina wapendwa. Kuna masaa 12 sasa. Ukiondoka saa 8 ujue unatarajia kufika mida ya saa 7. Mimi nataka nifike Mungu akitujalia nipate muda wa kupumzika hata masaa kidogo kabla sijaenda. Amina wapendwa. Mungu nashukuriwe. Amina. Tasoma tena kwenye spoken word the original seed. Neno lilonenwa ndo mbegu ya asili. Amina wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe wapendwa. Amen. Naomba uweke nia yako na nafsi yako tayari kwa ajili ya Mungu kutendea jambo fulani. Amina. Hakuna kitu kibaya mtu anasafiri afa hajui anatokea wapi na anaenda wapi. If you are traveling, kama unasafiri, you must know where you are coming from. Lazima ujue unatokea wapi. And you must know where you are. Na lazima ujue uliko. And where you are is your destination. Na wapi hatima yako. And if you are a believer, na kama wewe ni mwaminio, you must know where you came from. Lazima ujue ulikotoka. And where you are, na ulipo. And where you are going, na wapi unaenda. What is your target? Ah, lengo lako ni nini? Kilele chako ni nini? Amina wapendwa. Amen. When Paul was nearly to die. Wakati Paulo alipokuwa karibu na kufa. Anasema vita nimevipiga. Mwendo nimeumaliza. Amina wapendwa. Amen. Because he knew. Kwa sababu alijua. What is the target? Lengo lake lilikuwa ni nini? Amina wapendwa. Mpaka ilipotakiwa kuuawa anajua kabisa muda wangu umefika. Vita nimevipiga, mwendo nimemaliza. Amina wapendwa. Kwa sababu ameona matukio, ameona mambo yale ambayo yaliandikiwa yametimia. Amina wapendwa. Na Yesu akiwa msalabani akasema imekwisha. Amina wapendwa. Na wewe lazima ufikie mahali fulani useme sasa imekwisha. Amen. Sasa imekamilika. Amina. Sasa hii ndio ile niliyokuwa naingojea. Amen. Amina wapendwa. Amina. Amen. Paulo alisema, Petro alisema hii ndio iliyonena na nabii Yoeli kwa sababu alikuwa anajua hii ilikuwa itakiwa itokee. Na wewe kama ni mwaminio lazima ujue kwamba kitu gani umepelewa, kitu gani hujapata, kitu gani unatakiwa upate. Amina wapendwa. Amina. Amina wapendwa. Amen. Kwani ukienda mbele za Mungu unaomba nini? Unapiga makelele. Nabii anasema don't kneel down and say God I want the Holy Spirit. I need the Holy Spirit. Unataka kuleta upendekezo unene kwa lugha hapa. Zungumza mbele za Mungu unataka nini? Sema Bwana nimesikia neno lako. Mimi niko hivi. Mimi niko hapa. Lakini natakiwa niwe hivi. Mungu umeahidi. Amina pendwa. Amina. Hivi akija mtoto wako anakuja mbele zako. Mama, mama au baba? Sasa itakuchanganya tena kama hujaelewa na wewe utaanza hivyo hata ujui. Amina pendwa. Amen. Speak. What do you want from him? Kile unachokitaka kutoka kwake. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Mtu mmoja aliniuliza swali. Kaniuliza, sasa watu wanamgusa tofauti. Kuna mwingine tu. Akiguswa hata kikuswa na nguvu ya Mungu hata pika kelele si mbaya. Amina pendwa. Amen. Haitukwazi, haitukwa. Lakini kuna mwingine haiko namna hiyo. Sasa mmoja akaniambia sasa. If
yule dada mbona anapiga makelele? Anapiga makelele. Nikasema iko hivi. Wachukue watoto wawili. Amina pendwa. Labda wame wafanyie kitu fulani. Tuseme labda mpige fimbo. Mtoto pa ukapiga tuseme wana umri sawa, kila kitu ni sawa. Amina pendwa. Ukawatandika fimbo tatu. Kuna moja talia saa moja. Kweli hiyo saa moja yawezekana hata yale maumivu yalishafanyaje? Yalishaisha. Lakini lakini mwingine ukipiga paka unatamani umrudie tena, ni kama vile hazijamtoshi. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Kwa watu wanatofautiana. Amina pendwa. Sio tatizo. Amina pendwa. Kwa hiyo sikusumbue. Anayepiga kelele sikusumbue. Amina pendwa. Na ambaye hapigi kelele pia sikusumbue. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Lakini when you go before God. Unapoenda mbele za Mungu. Speak what do you want? Nena kile unachokitaka. Musa niambie unalialia. Nena ni kitu gani unataka? Unataka Mungu akufanyie nini? Mm. Batimayo mwana wa Timayo. Mm. Anapiga makelele. Yesu, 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 Yesu nisaidie Yesu. Wanafunzi wake wanakwazika. Na wewe nyamaza, makelele ya nini? Bwana mkubwa anapita hapa hataki makelele. Lakini Yesu hakuwaambia kwamba hataki makelele. Mm. So ni nani? Ni Yesu. Yesu, Yesu, Yesu nisaidie. Mpaka wanafunzi wakakwazi. Lakini Yesu akasikia. Sasa mwiteni. Yesu alimuona kabisa Batimayo haoni. Eh? Si ndio wapendwa? Amen. Na Yesu alijua Batimayo anataka nini. Amina pendwa. Lakini still Jesus asked him. Bado Yesu akamuuliza. Wataka nikutendee nini? Amina pendwa. Amen. Fikiria kama Batimayo angesi Yesu angemwambia, "Nataka nikutendee nini?" Yesu akemwambia Batimayo unanichanganya. Amen. Amina pendwa. Amen. Ji kuna wakati Yesu anataka asikie unataka nini? Mungu anajua shida yako. Mungu anajua unachotaka, lakini anataka kusikie wewe. Amen. Unataka kutende nini? Amen. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. Sikukatazi kulia ni sawa. Lakini kuna wakati kwenye maandiko watu walilia wakati kitabu kinasomwa na Ezra. Ezra kasoma kitabu Nehemia 8 watu wakashangilia, wengine wakawa nalia wanalia. Ezra akasema hapana. Msilie. Wakati wa kusikiliza. Mm. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Sikatai kulia, unaweza kulia, unaweza kulia na Mungu anajua shida yako. Lakini anataka sikie. Unataka nikutendee nini? Batimayo akasema Yesu nipate kuona. Amina. Na Yesu alikuwa anajua Batimayo anataka nini. Mm. Matatizo ulionayo Mungu anajua. Amina. Lakini Mungu anataka kusikia kutoka kwako. Amen. Kwa sababu kuna watu wana matatizo lakini hawataki wasaidiwe hayo matatizo. Kuna omba omba, ukimkuta naomba naomba, ukimwambia nitukumbe huko. Sasa mimi nataka hela. Sijasema mniombe. Kuna mwingine hana chakula, mpe chakula. Anaanza katupa hata kutupa. Nani nani amekwambia nataka chakula? Sitaki chakula, nataka hela. Amina pendwa. Amen. Na Yesu anataka akusikie unataka? Alafu tutaomba. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amen. Speak to him, what do you want from him? Nena kwake kunataka nini kutoka kwake? Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Kuna wakati mtoto anaweza kuja mbele zako kwa mzazi akalia kalia kalia. Hapo ni sema unachotaka. Hapo alivyozungumza. Yaani ukakuta kumbe alichozungumza hata sio kitu ambacho cha kulia. Nini? Biskuti. Yaani muda wote kile ilikuwa ni biskuti. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Mungu huwezi kumaliza nani baraka zake ni nyingi. Yes. Anaweza kukujaza, akamjaza yule, akamjaza yule, alichuka Pentekoste kawajaza wote na wala kupungukiwa. Amina. Hajasema kila siku nabatiza na Roho Mtakatifu na mtu mmoja tu, afu wengine mtarudi siku nyingine. Ah. Imani yako ndio inayovuta. Amen. Amen. Wengine walikuwa wanavuta kwa Yesu wakati nabii yupo kwa kuwahi kwamba mimi nitawahi nichukue kadi na pamoja.
yeye ametegemea kuwahi kwake. Haina ubaya. Amewahi kapewa kadi namba moja. Lakini mwingine amemfikia Yesu kwa maombi. Yesu usinisahau. Usinipite Yesu. Naomba unizungumzie siku ya leo. Akaenda akapokea kadi namba 50. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Nabii anafika mimbarani. Anapoanza kuomba asema, Mungu nawabariki, naomba wote muinamishe vichwa vyenu na nini? Na nini na nini? Leo tutaanza na bila uligawa kadi ngapi? 100. Amegawa kadi. Tutaanza na namba 50. Kona imepigwa. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Mungu nashukuriwe kwa sababu imani imemvuta. Imani yako ndio inayomvuta. Amen. Namba moja yuko pale amesimama. Amina pendwa. Lakini ameanza namba 50 kwa sababu namba 50 alimvuta kwa imani. Amina pendwa. Ananyosha kidole kwa mtu mwingine anasema, wewe wapale wewe wakule. Eh, wewe eh, naona unaomba nisikusahau. Mungu amesema umepona. Amen. Imani inavyomvuta Mungu ndivyo unavyopokea kutoka kwake. Amen. Amina wapendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. Hebu naomba tusimame. Kuja kata msimama tusome sana. Katika spoken word the original seed. Neno lilo neno ndo mbegu ya asili. Sehemu ya pili. Paragraph ya 14 sitasoma lakini kuna sehemu nimeweka ufupisho nime summarize. The word former rains means muri. Neno mvua ya masika inamaanisha muri. In Hebrew which means teaching. Kwa Kiebrania inamaanisha fundisho. There will be teaching. Kutakuwa na mafundisho. And a harvest rain. Na mvua ya kuvunia. Na ndio maana wakati huu nabii kipindi kirefu kumekuwa na mvua za mafundisho. Amina wapendwa. Amen. Ndio maana Mungu ameinua huduma mbalimbali, huduma mbalimbali, watu wanahubiri, watu wanafundisha ni kwa sababu kuna mvua za kufundishia. Amina wapendwa. Amen. Amina wapendwa. Amina. Lakini hatudumu tu na mvua za kufundishia, lazima ziwepo mvua za madhihirisho, mvua za masika, mvua za kuvunia lazima zije. Amen. Lakini Biblia inasema zitakuja kwa wale ambao tayari wamefundishwa. Amina wapendwa. Amen. Amina wapendwa. Amen. Now we have had teaching rain. Sasa tumeshakuwa na mvua za kufundishia. Now we are ready for the harvest rain. Sasa tuko tayari kwa mvua ya kuvunia. The first rain is when you plant. Ni mvua ya kwanza ni pale unapopanda mbegu. To start the crop growing. Ianzishe mbegu mazao yakue. Just before it matures. Kabla haijakomaa it comes the harvest rain. Kabla haijakomaa inakuja mvua ya masika. Ya masika. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Mungu napewe sifa. Amina wapendwa. Amen. Are you ready for the rain? Je, uko tayari kwa mvua? Are you ready for the Holy Spirit? Je, uko tayari kwa Roho Mtakatifu? Are you ready God to do something for you? Ayo tuko tayari Mungu afanyie jambo fulani kwako. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Amen. We don't want your things. Hatuhitaji vitu vyako. We need you. Tunakuhitaji wewe. Mungu anahitaji vitu vyako zaidi kuliko unavyokuhitaji wewe. Anakuhitaji wewe zaidi. Amen. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Mengine wewe tunaweza kumfanyia ni kwa sababu ya shukrani ya yale aliyokutendea. Amina wapendwa. Amen. Katika ujumbe huu nabii anasema katika ujumbe huu the spoken word the original seed. Neno lilo neno ndio mbegu ya asili. Nitaisoma hii. Hiyo nitaisoma ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza. Okay, the spoken word. Naomba naenda kumalizia wapendwa. Paragraph ni ya kwanza. Some paragraph ya 276. Hebu sikilize. Mungu nashukuriwe. Amen. Vumilia kidogo mpendwa. Mungu atimizi ahadi ambayo hata hujui ni kitu gani. Amina pendwa. Amen. You must hear. Lazima usikie. Have faith. Na kuwa na and be under expectation. Na kukaa katika matarajio. When it is fulfilled. Inapotimika. Then you know this is that. Unaijua hii ndio ile. Amina wapendwa. 276. Niseme ya kwanza.
276. Ujumbe ni mrefu mpaka unaweza. 276. Sikiliza, nabii anasema hivi, 276 ndio neno lile, neno ndio mbegu ya siri. Namalizia. Remember, kumbuka. The Bible said in Genesis. Biblia inasema katika mwanzo. In the first chapter we read. Katika mlango wa kwanza tunasoma. To base our authority for the days is. Akiweka msingi katika siku zile. Every seed after its kind. Kila mbegu kwa aina yake. It will have to bring forth after its kind. Lazima ilete mazao kwa aina yake. Itazaa kwa jinsi yake. That is right. Hiyo ni sawa. Every seed will have to bring. Remember. Kila mbegu itazaa, kumbuka. The earth is full of seeds. Ardhi ina mbegu nyingi. And the rain makes it bring forth of its kind. Na mvua inafanya zizae kwa aina yake. I believe. Ninaamini. It is near the harvest time. Tuko karibu wakati wa mavuno. Don't you believe it? Yeah, muamini hilo. You all agree with that? Yeah, wote mnaamini hilo. We are near the harvest time. Tuko karibu katika wakati now wa mavuno. The seed has been planted. Sasa mbegu imeshapandwa. That's what the matter with it. Hilo ndio jambo lenyewe. The seed has been planted. Mbegu imeshapandwa. Oh God. Oh Bwana. I wish you could see what passed before me then. Ninatamani ungeona kile ambacho. Natamani mngeona kile ambacho kimepita. The seeds has been planted. Mbegu imeshapandwa. Remember there has been a planting time. Kumbuka kumekuwa na wakati wa kupanda. Kumekuwa na wakati wa kupanda. Then a harvest time. Ndipo wakati wa kuvuna. They know, they said so. All right. Wanajua na wamesema hiyo vema. Now there has been the three different kinds of seeds planted. Sasa kumekuwa na aina tatu tofauti za mbegu. He spoke the seeds of Pentecostal seeds. Akizungumzia mbegu ya Pentecostal. By Oral Roberts. Kwa Oral Roberts. Denominational seeds by Graham. Mbegu ya madhehebu kwa Bill Graham. But there is a seed. Lakini kuna mbegu. Planted for the bride. Ambayo imepandwa kwa bibi harusi. Naruka kwenda 280. That is the reason. Hiyo ndio sababu. The planting is about over. Kupanda kumeshaisha. Kuna karibia kuisha. Is about over. Kuna karibia kuisha. It is all over. Kumeisha kabisa. Umesambaa. Mimi napenda kote. See? Must be planted before the rain falls. Mbegu lazima ipandwe kabla mvua ijanyesha. That is right. Hiyo ni sawa. Or otherwise, I'm thinking of the spirit. Draw. Now, sasa. You are going to disagree there. Utali kanusha. But hold on just a minute. Hebu nishikilie kwa dakika chache. Seed must be planted. Mbegu lazima ipandwe. Then the rain falls. Ndipo mvua inyeshe. To water the seed. Ili kuimonyeshea mvua. Is that right? Kwa monyeshea mbegu. Is there anybody in here that understand Hebrews? Kuna yeyote hapa anaelewa Kiebrania? Who knows Hebrews word? Ambaye anaelewa maneno ya Kiebrania? All right, you look it up if you want. Sasa mtaangalia kama mkipenda. Now we are hearing so much about so many organizations and everything else. Sasa tumesikia sana kuhusiana na madhehebu na kila kitu. Talking about we are in the latter rain. Tukiongelea mahali ambako kumekuwa na mvua ya masika. No sense. Hakuna. No such thing now. Hakuna kitu kama hicho sasa. Amen. This was 1963. Hii ilikuwa ni mwaka 62. The denomination are saying. Madhehebu anasema. Now we have the latter rain. Sasa tunaye mvua ya masika. The prophet is saying. Nabii anasema. No sense. Hakuna. Ni upuuzi. No such thing now. Hakuna jambo kama hilo sasa. Why would the prophet say that? Kwa nini nabii alikuwa anasema hivyo? Because ni kwa sababu there could be no latter rain. If people have not yet first received the message of the hour. And be baptized in the name of Jesus Christ. Na batizwe katika jina la Yesu. And receive the former rain. Na wapokee mvua ya vuli. So what happened in Azusa Street? They received the Holy Spirit. And they started saying, now it is the latter rain. Na ndipo wakaanza kusema sasa tumepokea mvua masika. The prophet says no. Nabii anasema hapana. That was not a harvest rain. Ile ilikuwa ni mvua ya kuvunia. Amina pendwa, ni Mungu alikuwa anaanza kupanda. Amina pendwa. Lakini kupanda kunakaribia kuisha. Mlango wa neema unakaribia kwisha. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Sijasema umekwisha lakini unakaribia kwisha. Amina pendwa. Amen. What is coming in the latter rain? Kuna kuja nini kwenye mvua masika? The manifestation. Ni madhihirisho. The third poor among the bride. Mvuto wa tatu miongoni mwa bibi harusi. Ukamilifu miongoni mwa bibi harusi. Adoption among the bride. Fanya na mwenye mamlaka. A sister says. Dada anasema.
He said, sister says, brother, Ndugu, I have no rain in my farm. Sina mvua katika, the prophet said, brother says, Ndugu anasema, Ndugu anasema, I give you the rain in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina pendwa. Manifestation. Madhihirisho. Hallelujah pendwa. Amina pendwa. Hatutanyakuliwa wanyonge wanyonge. Wakuhurumiwa. Hapana pendwa. That's why the squeeze must come. Ndio maana mfinyo lazima uje. Ukusukume. Amina pendwa. Ili uonyeshe ndani yako kuna nini. Kuna Mungu au kuna makapi. Amina pendwa. Amen. Kuna mvua au hakuna mvua. Amina pendwa. Amen. Na uwezi kujua kama mtu anaweza kukimbia mbio kama hakuna simba aliyetokea hapa. Ndio utajua kwamba hao wadada wanaweza kukimbia pale na wanajua kuogelea. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. When the emergency comes, wakati dharura inapotokea, then a true thing in you must be manifested. Jambo lile ambalo ni halisi. When the squeeze comes, mfinyo unapokuja, God manifests what is in the bride. Mungu anadhihirisha kile ambacho kiko ndani ya bibi harusi. That day you will know. Siku hiyo mtajua. I am in the Father. Mimi niko kwa Baba. You are in me. Na ninyi mko ndani yangu. I am in you. Nami niko ndani yenu. You are the amateur gods. Ninyi ni Mungu wadogo. Amina pendwa. Amen. Which day? Siku gani? Not that day. Sio siku ile. This day. Siku hii. This day. Siku hii. This hour. Wakati huu. Amina wapendwa. Amina. Sijui kama ninahubiri peke yangu najihubiria. Na mimi niseme amina ndugu Jeff. Amen. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Tembea kama ni mtoto hivi uwe kama yule jamaa aliyekuwa ni mtoto wa chief. Tupwa huko kwenye utumwa huko. Lakini kila akitembea anawaambia wenza, fanyeni kazi hapa. Na wengine, na wewe ni mfungwa kama sisi, ni mtumwa. Fanyeni nimesema. Amina napendwa. Anatembea kibosile. Kwa jamaa nitakuja kununua, nataka kununua wafungwa. Anaangalia. Nauza, nataka ninunue yule, nipe yule. Asa yule hauzwi. Yule hauzwi. Amina napendwa. Kwani mbona anatembea vile? Anasema kule kwao baba yake ndiye chief. Amina pendwa. Na wewe baba yako ni chief wa machifu. Amen. Amina pendwa. Amen. Walk like a son of God. Tembea kama mwana wa Mungu. Walk like a daughter of God. Tembea kama binti ya Mungu. Hallelujah pendwa. Amen. Unaweza kupata imani tu kwa kuhubiriwa. Amen. Hakuna sema inasema kwamba nikienda nikafunga mlimani natoka na imani. Imani huja kwa kusikia. Amina wapendwa. Hallelujah wapendwa. Amina. Namalizia tu hiyo nuku. Amina wapendwa. Nataka uwe na kiu na shauku ya Roho Mtakatifu. Na pia bado ujue bado kuna mvua za masika zimeahidiwa. Hakuna mavuno bila mvua za masika. Na sasa ni masika. Amina wapendwa. Mavuno yanakaribia. No such a thing now. Hakuna kitu kama hicho. Oh, something is happening. Oh, jambo fulani latokea. I can just see it passing before me. Ninaweza kuliona tu likipita mbele yangu. Jambo linapita mbele yangu. It is done caught the spirit. Alimetendeka kushika katika roho. See? Amen. Unaona? I know this is the truth. Ninatambua hili kweli. It is that say the Lord. Hii ni ile hivi asema Bwana. Hii ni asema Bwana. By vision. Kwa ono. See, just moving, coming. Ona tule mjongeo kija. Can't hardly look down here. Ambayo ni ngumu kutazama chini hapa. See, every time I look. Tazama kila wakati nikitazama. I see just moving up. Ninaona tulikitembea. In front of me. Mbele yangu. Like that and breaking off. Alikiwa hivyo tu. And they move this way. Na ikitembea huko. And look this way. Na likionekana hivi. I've been trying to watch some few setting around down here. Na nimetambani nimekuwa look away and everywhere I look looks like there it is. Nikiangalia kama liko hapa. See, all right. Unaona vema. Wakati nabii anahubiri anaeleza hapa mambo ya masika mvua inayokuja anasema naliona kuna jambo fulani naliona. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Let us go back and try it again now. Na tuende nyuma na tujaribu tena. Be sure that I got in there. Hakikisha kwamba umeingia pale. I don't know what exactly happened along that line. Sijui itatokeaje katika pale. I believe that it is near the harvest time. Lakini ninaamini wakati wa kuvuna uko. Naliona jambo fulani linapita. Kuna jambo fulani linapita. Tunakaribia mavuno. The seed has been planted. Mbegu imeshapandwa. Denominational seed of the churches.
mbegu ya madhehebu ya makanisa such as evangelical, like Baptist, Presbyterian, Lutheran, wa Lutheran, wa Pentecost, and the Pentecostal seeds na mbegu ya Pentecost has been planted imeshapandwa into the Pentecostal organization katika madhehebu ya Pentecost by great men like Oral Roberts, Tom Hicks, kwa watu wakubwa kama Oral Roberts na Tom Hicks, Tommy Osborne, great men of God, watu wakubwa wa Mungu, they were planting denominational seeds, walikuwa wakipanda mbegu, but Brother Branham was also planting another seed for the bride, mbegu nyingine ya bibi harusi. So every seed must mature. Kwa hiyo kila mbegu lazima ikomae. This is the maturity time. Huu ni wakati wa kukomaa. Denomination seed will mature. Mbegu ya kimadhehebu itakomaa. And the bride in the seed in the bride will also mature. Mbegu ndani ya bibi harusi lazima ikomae. And every seed must bring of its kind. Na kila mbegu itazaa kwa aina yake. Denomination will reproduce. Madhehebu yatazaa. The mark of the beast. Alama ya mnyama. The image of the beast. Sanamu ya mnyama. And the bride will produce Jesus Christ. Harusi atazaa Yesu Kristo. The image of Jesus Christ. Ile sura ya Yesu. The manifestation of Jesus Christ. Dhihirisho ya Yesu Kristo. The union of the bride and the bridegroom together. Muunganiko wa bibi harusi kwa bibi harusi. The ministry of Jesus must be here again. Huduma ya Yesu Kristo lazima iwe hapa tena. We must see the same manifestation. Lazima tuone madhihirisho. The same angel that was with Brother Branham. Na malaika yule yule alikuwa with Brother Branham. Is with the bride again. Yuko ndani ya bibi harusi tena. Is here at Kaseke again. Yuko hapa tena. Is in this building again. Yuko katika jengo hili. To touch you. Kukugusa. To feel you. Kukujaza. To give you your desire. Kukupa shauku. Do you believe that? Je, unaamini hilo? Do you believe that, my brother, my sister? Unaamini hilo, dada yangu, ndugu yangu? This is the time. Chukua wakati. This is the hour. Huu ndio wakati. Luther was in his hour. Luther alikuwa katika wakati wake. And the things were done in times of Luther. Na mambo yakafanyika katika wakati wa Luther. According to the revelation he had. Kulingana na ufunuo aliokuwa nao. And the things were happening in Wesley age. Na mambo yakatokana katika kipindi cha Wesley. In time of Wesley. Katika wakati wa Wesley. According to his revelation. Kulingana na ufunuo wake. In Pentecostal time. Katika Pentecostal there was a little manifestation. Kulikuwa na madhihirisho. As per their revelation. Akukiwa na. Now we have received the full manifestation. Sasa tumepokea ufunuo kamili. Full revelation of God. Ufunuo kamili wa Mungu. Seven seals are revealed. Mihuri saba imefunuliwa. Seven thunders are revealed. Kuna saba zimefunuliwa. Seven churches are revealed. Nyakati saba za kanisa zimefunuliwa. When Brother Branham was preaching seven churches. Wakati ndugu Branham. And he drew that picture of the seven lamps lamps. Na alipokuwa akichora vile vinara saba vya taa. No one, no any preacher. Hakuna mhubiri yote. Who has ever drawn that picture? Ambaye amewahi kuchora ile picha. But Paul, John saw it. Lakini Yohana aliona hilo. No any preacher. Hakuna mhubiri yote. Who has ever drawn that? Ambaye amewahi kuchora hilo. But you know why did Brother Branham draw that picture? Unajua kwa nini ndugu Branham alichora hiyo picha? He was that angel. Alikuwa ndiye yule malaika. That was showing John the mysteries. Ambaye alimuonyesha Yohana ile siri. Amen, apendwa. So he went and drew that picture again. Enda kuchora ile picha. The seven lamp sticks vile vina saba vya. Now because he drew it exactly the way it was seen to John, kwa sababu alichora sahihi na vile vilivyoonekana na Yohana, the same pillar of fire, nguzo ile ile ya moto, the same angel of the Lord, yule malaika wa Mungu, descended again, akashuka tena among the congregation, miongoni mwa kusanyiko, and he drew exactly the same, na akachora pembeni picha ile ile. To show that, kuonyesha kwamba, this is my servant, huyu ni mtumishi wangu, this is my angel, huyu ni malaika wangu. Amen, apendwa. Whatever he says is amen. Atakachosema ni amina. And he have said the reason later lane. Na nasema kuna na amesema kuna mvua za masika. Lazima ziwepo hizo mvua za masika. Amen. Lazima ziwepo. Amen. Huu ujumbe mpendwa, let me tell you. Ngoja nikwambie. Brother Branham. Ndugu Branham. Did not only preach and anointing. Hakuhubiri tu chini ya uvuvio. Anyone can preach an anointing. Kila yote anaweza kuhubiri chini ya uvuvio. Kila mtu anaweza kuhubiri chini ya uvuvio. Kila mtu anaweza kuhubiri. Amen, apendwa. But this message, lakini ujumbe huu, apart from the anointing, tofauti na kupako, God came to vindicate. Mungu amekuja na kudhibitisha. Amen, apendwa. Amen. Hallelujah, apendwa. Amen. Ndiye aliyekutana na wingu. Amen, apendwa. Amen. Wewe na mimi hatujakutana kama alivyokutana na yeye, lazima tuamini kila alichosema. Amen. Kama amesema mvua zinakuja, lazima uamini zipo. Amen. Acha tu niishie hapa. Amina, wapendwa. Unaamini? Okay.
Naamini Mungu hawezi kusema kitu ambacho sio wakati wa kutimizwa. Nyakati ambazo haikuwa wakati wa kutimiza, haya mambo hayakuhubiriwa. Kwa sababu Mungu asingevuvia watu wahubiri mambo ambayo Mungu hayuko tayari kuyadhihirisha. Lakini leo hii Mungu amemleta nabii. Kafunua mambo yote. Nakumbuka alikuwepo mtu mmoja anaitwa Charles Price. Charles Price alisema there will be a powerful church on earth. Kutakuwa na kanisa lenye nguvu dunia. Miaka zaidi ya 270 kabla ndipo Bwana hajatokea. Amina wapendwa. That prophecy was given. Ule unabii ulitolewa. But that church will not come. Lakini hilo kanisa haliwezi kuja until the seven seals are revealed. Mpaka mihuri saba imefunuliwa. Amina wapendwa. Now the seven seals are revealed. Sasa hivi mihuri saba. The prophecy that was given by Charles Price. Unabii uliotolewa na Charles Price. More than 200 years before the prophet. Zaidi ya miaka 200 iliyopita. Now the seals are revealed. Sasa mihuri imeshafunuliwa. Amina wapendwa. Amen. Ufunuo wote uko ndani ya jumbe hizi. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Naweza nisione kitu fulani mimi, lakini ndugu mwingine atakiona. Ndugu mwingine atakiona. Ndugu mwingine atakiona. Ndugu mwingine atakiona. Amina wapendwa. Nikimsikiliza ndugu yule na yule na yule na yule, wote tukasikiliza, tutapata picha nzima ya ujumbe huu. Amen. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Mungu na ashukuriwe. Ndugu Dawson, kama unaweza kutupa wimbo fulani wa kuabudu. Napenda. Chini ya msalaba. Nataka Yeah.
Sehemu nyingi wakati ndugu Branham yupo na malaika alikuwa anatembea wakati wa wimbo unaimbwa. Nitawaomba watumishi wote watakuja. Hatuna muda wa kusema tuombe kila mtu kwa muda mrefu, lakini maandiko yanasema kiombo kwa ukiwa mikono, Mungu anajua hata haja yako. Wakati mwingine sio lazima utuambie sisi na shida hii na shida hii. Mungu anajua shida yako ulionayo. Amina wapendwa. Takuja wa ndugu tu watakuwekea mikono. Kama taomba ni sawa, kama taomba, lakini amini wewe tu kwamba Bwana anasikia na Bwana anaona haja moyo wako. Taimba amini tu yote yanawezekana, amini tu. Ndugu Dawson unaweza kaimbisha hiyo amini tu wakati kama mtu ana haja moyoni mwake, anaweza kasogea tu mbele. Alafu watumishi wa Mungu wataweka mikono. Hata kama hautaombea kwa muda mrefu, lakini amini Mungu atakuwa ameona haja ya moyo wako. Kuombea jamani, azidi kuwekea mikono.
na ukiona umekuwekea mikono una vitu naondoka wakimaliza Bwana wetu Yesu Kristo asante kwa kuche mali pale poinuka natuona dada huyu Bwana na haja fulani unatosha tu kwa Mungu msaidie Bwana wetu Yesu Kristo wewe ndio unajua shida za watu Bwana Bwana Yesu Kristo kuna unahitaji roho wako mtakatifu ajazwe roho wako mtakatifu Baba sema haja zenu zijulike na ajazwe roho mtakatifu napokea haja ya moyo wake Bwana zijulike katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo zijulike waamini tunahitaji msaada wako Bwana kuna watu na shida na wajibu Bwana wetu Yesu Bwana haja na wewe jalia na kumsaidia Baba kaonekane Mungu wa Abraham Mungu wa Mwenyekwa Mungu yeye ndiye Na wewe kana baba kwa sababu ni kanda wetu Bwana zikusaidie katika kama ile ile Yesu kwa chika wetu Yesu kone kana Yesu kone baba kwa imani kwa imani wetu Yesu Kristo kwa imani baba katika jina la Yesu unatosha kutoka Mungu baba unatosha kwa kudiwa unatosha baba haja za usijika kila mtu Bwana kabuguze baba Sema si maneno mengi ila ni ile dia yako kama shughuli kubwa kama shughuli kubwa shughuli boys Bwana Yesu wewe Bwana wetu Yesu Kristo haja za mtu endelea huyo Bwana Yesu Kristo haja za mtu Bwana Yesu Kristo haleluya mokozi wa maisha yetu Bwana Yesu Kristo tutoshe ndugu msaidie kwa shukrani kwa chinda kwa Yesu Kristo haleluya kwa njia kwa kutosha haleluya siwaje baba wa Yesu Kristo kwa shukrani unatosha kutoka kwa Mungu acha kwa Mungu baba acha kwa Mungu baba tunashukuru tunasema asante kwa kutosha kwa imani ya kwanza ya mtakatifu wamepokea kiroho cha shukrani Yesu Name of Jesus Christ. Na kushindwa. Na uje kwa bali na simbo yetu. Tunatosha. Ndugu yetu kijana wa Palestina. Jamaa wake Bwana wetu Yesu Kristo. Najua shida. Baba haja leo na katika jina la Yesu Kristo. Let him receive his blessing. Let him receive the sanctity. Reverence. Ndelea baba kwa pamoja nasi. Ndia kutulia na kutuwezesha. Usidu kukukia. Kwa kutusha. Na rehema. Zadaima. Nina. Ya kuchema. Imbene. Malaika. Sifaza Yesu
sifa, sifa za Yesu. Tumukipigie makofi Bwana Yesu.